mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mtakatifu, ni wewe mtimilifu, pokea sifa. Wastahili wewe, kuabudiwa Mungu mkuu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Walipopata wake, kuna mwingine hajapata mke.
kuna mwingine amepata kifaa cha kutengenezea mabomu, lakini sasa ni hivyo tu, inabidi kuvumilia. Tunashukuru Mungu pia kwa nyumba zetu zinakuta zile nne, kuna siri zinaendelea, wakitoka nje wanafurahia tu, lakini kuna shughuli. Kuna mwingine akapata kitunguu, unajua kukatakata kitunguu machozi ya yakomi. Kwa hiyo kila mtu kapata kitu chake. Biblia inasema kila mtu anapewa kulingana na uwezo wake. Mr. umepewa mkae. Praise God. Ni kutunza. Kila siku asubuhi hata uombi sana. Unaamka tunaambia Mungu asante na naenda. Mungu anajua umesema asante kitu gani. Kuna mtu anasema asante kwa sababu ya makande aliyokula. Kuna mwingine anasema asante kwa sababu ya kuamka, ndoto zilikuwa nyingi mbaya. Mwingine anasema asante kwa sababu ya mke tu aliyepata. Kwa kila mtu anashukuru, lakini Mungu anaunganisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna tunashukuru kwa MC mzuri ambayo ulikuwa naye siku ya Jumatano tukiingia hapa. Si kweli jamani? Kwa MC mzuri. Kitu kizuri, napangilia maneno vizuri. Sasa tunashukuru sana kwa ajili yake, na Mungu ampandishe vyeo tena juu na juu. Na Mungu awe ainue malaika kwa MC kwa ajili ya shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Tasikia tu kinapangwa tu, fulani achukue, fulani achukue. Kila kitu kinafanyika tu. Biblia inasema yale mambo ya zamani ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa tukiona kuna MC mzuri hapo, basi ilianzia mbinguni. Mungu afanye kwa ajili yako katika jina la Yesu. Praise God. Hallelujah. Sasa tutakimbia tena tukiangalia. Jana tulikuwa tumeangalia, tunaendelea na spiritual warfare. Na ni somo zuri. Spiritual warfare au vita vya kiroho, vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita ambavyo huwezi kutawala, kwa sababu baraka zetu zilianzia mbinguni. Na ili uweze kutawala ama uweze kupokea, ni lazima safari yako ianzie mbinguni ili uweze kutawala katika hii dunia. Na watu wengi wanafikiri tu ni bidii zinasababisha wapate wanachopaswa kukipata. Ni kweli bidii zinastahili, lakini si kila jambo tu ni bidii inaanza. Huwa kuna eneo la kiroho ambayo tunabidi kushughulika nalo. Na jana tuliangalia ule eneo la kiroho, eneo la roho, kwa maana kwamba tumeumbwa kwa mwili, nafsi na roho, lakini ilianza roho. Na nitakuonesha maandiko yamepangilia vizuri hiyo. Tulianza na roho, tukaja kwenye nafsi, then tukaja katika mwili. Na hii ni urithi ambao hautabadilishwa. Yesu alisema na Mafarisayo kwamba kwenu waga maandiko kuna saa inatanguka, ama maandiko yanabaki yale yale. Lakini walisema yanabaki vile vile. Basi akamwambia hii haitakamilika. Na tuliangalia kwa sababu jukumu la apostles katika kizazi kilichopita, na jukumu lao kwenye Mathayo, Yesu aliwatuma ili wakarejeshe ile God's dominion, kurejesha ule utawala wa kimungu katika maisha ya mwanafunzi, maisha ya disciple, maisha ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale kwa disciples ndio tukaenda kukazaliwa kanisa. Kwa hiyo kutokea kwa wanafunzi kunazaliwa kanisa ambalo haliwezwi na malango ya kuzimu ya namna yoyote ile. Kwa hiyo kutokea kwetu sisi, Mungu anatarajia vitu kadhaa kuzaliwa na havitaweza kukatizwa ama kupingwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kuwa mwanafunzi, lakini pia kuna hasara nyingi sana za kupoteza ile discipleship, kupoteza ule wanafunzi. Na tutakuwa tukiangalia baadhi ya scripture, hasa nitarudi pale kwenye eneo la nafsi na nitakuonesha vitu vingi. Jana nilikuwa nimemtumia rafiki yangu tunaitanaga Twin, ambaye ni Felix. Nilitoa mfano jinsi ambavyo nilimwambia kwamba Mungu anatupatia vitu kutoka kwenye malango ya kuzimu, malango ya vyuma. Sasa na kitabu cha Isaya 45, kwamba Mungu anatupa vitu kutokea kwenye malango. Hazina na baraka zetu zimefungiwa kule, na sio Mungu anazichukua kazipeleka huko ndani, bali baada ya kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, Adamu kuasi na Eva, mama yetu na baba yetu wa kwanza, walipoasi wakakabidhi. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana Biblia inasema akaonekana mtu analia sana, na akaulizwa kwa nini unalia, akasema ni kwa sababu hakuna mtu wa kufungua hichi kitabu. Kuna kitabu kilikosa mtu ukifungua. Akasema basi kama hakuna mtu ukifungua, wewe usijali, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda, anaweza kufungua hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaishi kwenye mateso na maumivu makali mpaka alipopatikana mtu wa kufungua ili tuweze kupata. Kwa hiyo baraka zetu
ama vile vitu vizuri tunavyohitaji vilivyoibiwa Adamu alivyopoteza kwenye kitabu cha Mwanzo 3, shetani akawa mungu wa dunia hii. Na waraka kwanza Yohana Biblia inasema sisi tunajua sisi ni wa Mungu, lakini dunia yote inakaa kwa yule muovu. Alipewa enzi ya kuwepo, sio na Mungu. Alipewa enzi ya kutawala, na aliyempa ni baba yetu na mume yetu. Wazazi wetu wa kwanza walikabidhi ule urithi wote shetani akawa nao. Kuna kitabu tukisoma jana kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza, Yesu akapandishwa mlimani jangwani na Roho ili kujaribiwa, tayari kwa ajili ya kazi mpya ambayo anataka kwenda kuifanya. Na Biblia inasema ibilisi alipokuja kwenye mstari wa 6, Biblia inasema shetani akamwambia, "Nisujudie, kwa maana ukinisujudia tu haya yote yatakuwa ni ya kwako. Kwa maana mimi huwapa watu kama nipendavyo." Ni kweli shetani ni baba wa uongo, lakini kwenye hiyo pointi hapo anadanganya. Alimwambia Yesu, "Wewe nisujudie tu, mimi yote haya yatakuwa ya kwako. Na mimi huwapa watu kama nipendavyo." Kwa nini alikuwa na uwezo na kiburi ya kusema nawapa watu kama nipendavyo? Ni kwa sababu tayari alishapewa enzi, na alipewa na Adamu na Eva kwenye kitabu cha Mwanzo. Akawa tayari anatawala kwenye kitabu cha Mwanzo 3, tayari alikuwa yeye ni Mungu wa dunia hii. Yeye ni mtawala. Yohana 14 mstari wa 30, Biblia inasema Yesu akatangaza. Akasema mkuu wa ulimwengu yuaja, tayari alishaitwa mkuu wa ulimwengu. Alipatia wapi huo ukuu? Ni kwa sababu tayari alikabidhiwa kwa hati kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kukabidhiwa, wazazi wetu wakawa uchi. Wazazi wetu walikuwa uchi, na hapo kwenye eneo la kuwa uchi tutaliangalia pia. Na sisi tulizaliwa katika hali hiyo hiyo ya wazazi wetu. Kwa hiyo tukatolewa nje ya bustani ya Eden. Tulitoka tukawa katika viuno vya Adam, lakini pia tukazaliwa kwenye tumbo la mama ambaye ni Eva, mama yetu wa kwanza. Tulipozaliwa kule tukazaliwa kwa sababu wazazi walikuwa uchi, na sisi pia tukawa uchi. Lakini neno uchi alionekani tu kwa maana ukishavaa nguo ndio umeficha uchi. Hapana, ule uchi ilikuwa ni swala prophetically kabisa. Kwa hiyo napozungumzia kuhusu urithi na kutawala kwenye vita vya kiroho, tusiposhinda hatuwezi kurithi kile ambacho Mungu ametuahidia. Baraka zetu zote zipo kwenye malango. Jamaa shetani amejenga ngome kubwa sana kwenye vitu ambavyo tunavihitaji. Jana nikamtumia Felix kuelezea, na bahati nzuri sana aliniambia kwamba alikuwa ananifuatilia sana kwenye somo, na nikamwambia bado tu nitakuwa nakutumia kama ubao katika mambo ambayo uliyaishi. Felix nilivyoongea nao nikamwambia lazima ukawe na kanisa strong sana, na Mungu anaenda kukupa, lakini ile kanisa lazima upigane kwa ajili ya kulipata. Na alipoanza prayer pale, mimi Mungu akasema na mimi kwamba kanisa ambalo yeye anapaswa kulichunga haliko pale Lilongwe Malawi. Kanisa hilo liko kwenye mji wa Livingstone kule Zambia. Livingstone ndio mji wa kitalii ambao uko kule Zambia. Ndio mji wenye majini karibu yote. Kwa sababu azimio la kwanza la baa zikijengwa zisiwekwe mlango lilifanyikia pale Livingstone. Yaani mpaka miaka ya kina Chiluba ndio baa za Zambia zilikuwa na mlango. Yaani baa katika nchi ya Zambia ilikuwa ni ukijenga baa huruhusi kuweka mlango. Kwa maana kwamba baa ilikuwa ifungwi 24/7 namna hii. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la ulevi, eneo la uzinzi, eneo la uchawi, eneo la starehe, eneo la nasa, eneo la kila kitu. Kwa hiyo kila pepo anataka kuingia Zambia anaripoti pale Livingstone. Sasa mimi nikamwambia Mungu amesema church mnapaswa kuiongoza iko pale Livingstone. Ai, akaniambia afadhali hapa. Livingstone nilikaa hapa kama siku 4 hivi, lakini nilikuwa nasikia kama kufa. Ndio nikatoka kuja Malawi. Kama sasa kumbe ulikimbia, inabidi urudi. Hapo ndio kuna church. Akaja pale miezi 7 prophet. Miezi 7 akiwa anafanya prayer. Na kila nitaka kufungua church anaambia no, acha. Wacha kufungua kanisa. Prayer. Akaanza maombi, akaanza kufanya zile prayer za kutembea, kufanya walking prayer, anaenda kwenye njia panda. Sasa na Ezekiel 21 anatembea kule njia panda akianza kusema mwaka mmoja ukaisha. Mungu akamwambia kwamba hapa sasa ndio mahali ambapo utaanza kanisa. Na wakati ule
umeshaenda miezi 14 nafikiri. Ndio Mungu anamwambia sasa utaanza kanisa hapo. Wakati anaenda kuanza church pale Livingstone, wakati anaanzisha hapo ni kama kiti cha shetani kabisa. Kwa hiyo wakati ameanzisha pale anakwenda kuanzishia ni ukumbi ambao ulikuwa mbaya kabisa. Na sasa ukawa umekufa au kinachoendelea. Akamu hapa ni mganga aliyewahi kulaani. Hapa ni mganga aliyewahi kufanya hivi. Kulikuwa kuna ushindani wa kibiashara. Kwa hiyo yeye akachukua ile ukumbi kuanza kufanya church pale. Hakuwa na instrument vyombo, hakuwa na chochote, akaanza huduma pale. Kila siku Mungu alikuwa anampa saburi, inasema unifunika kichwa changu wakati wa vita. Kwa hiyo akawa muda wote alikuwa preserved. Mungu amlinde kwenye vita vinavyoendelea. So alikuwa hakuna rangi ambayo hakuona, lakini hakufa. Kwa hiyo akapambana pale. Ilipofika church yake sasa inaenda kuingia mwaka wa pili, akaanza kuona watu wanaanza kuja kanisani. Watu wanaanza kuja kanisani. Hivi tunazungumza ni kama watu 1607 wako kule kanisani. Kanisa lake likakua kwa kiwango kikubwa na akapata watu ambao ni disciple. Yaani watu wanakuja ni kama wanafunzi tayari. Yaani wanakuja wameandaliwa kwa wanafunzi. Na anasema kazi kwake haikuwa ngumu tena. Lakini church kaanza kukua na church ikawa ndio kipindi hicho mpaka uraia akaupata kule, kwa sababu kuna namna alikuwa amefanya huku, kuna jinsi alisimama akaongea mambo kadhaa nafikiri kwenye nchi yetu. Kuna ndio maana unaona huku haji kabisa. Kwa hiyo tukiongea game anaambia yeye nchi yenu na mimi namwambia basi naye nchi yako. Mimi kuna kipindi alinishinikiza kudili sana na Tanzania. Nikachoka nikamwambia hata Tanzania sio yangu. Mimi ni wa mbinguni, kwa hiyo usije mkaniua. Sasa kule Zambia alipambana mpaka amepewa uraia kabisa, lakini ni baada ya kudili na zile nguvu. Mpaka watu wakiwa 100 na kitu alikuwa anakodisha vyombo, mpaka watu wakiwa 300 na kwa anakodisha vyombo siku za Jumapili. Kwa siku za ibada katikati alikuwa hakodishi vyombo kwa sababu ilikuwa ni gari. So ana preacher akitembea. Wa hapa anakuwa msikii, wa pale atamsikia kaendelea. Siku moja akiwa na Jumapili kwenye ibada amekodisha vyombo saa chache hivi kabla vyombo ibada imeanza, vyombo vikaungua vyote. Vyombo vyote vikaungua katika shati kubwa, kwa hiyo kabidi vitolewe. Yaani chache ilikuwa inanukia moshi kwa vyombo kuungua plastics. Kwa hiyo kabidi watoe. Wakiwa hapo sasa yeye akaendea kupreach, kwa sababu Mungu amenileta na malango ya kuzimu yote ya ile eneo hapa yako chini ya miguu yangu. Sio ta preach kama wakati wa Yesu. Kuna sana uhubiri paka naika mdomo mikono hivi ili aweze kusikizana na watu. Wakati anaendelea kuona gari imekuja hapo nje kubwa, ikaja hapo gari kapaki, alafu karudi reverse kwenye mlango mkubwa wa kanisa. Akatuma watu kwamba waambie waonyeshe parking. Wametoka pale kuonyesha parking, wakasema tunajua tunachokifanya. Dakika chache tutatoka hapo. Wakaanza kupakua vyombo. Kaanza kupakua vyombo. Vyombo vimepakuliwa vikaanza kusetiwa. Wakiwa sasa tu vyombo vikasetiwa. Ikabidi sasa watulie, yani ibada ikasimama ghafla. Ikabidi kwanza waanze kupakua vyombo, wakaseti vyombo, wakaanza kuninginiza ma speaker, wakaanza kufanya microphone test 1 2 Jesus is Lord. Wanasema dai. Wakaendelea, ikafika saa 8. Wakaendelea, ikafika saa 10. Setting ikakamilika. Ibada ya Jumapili ikaanza saa 11, ikaisha saa 9 ya usiku kuja alfajiri. Hiyo siku Mungu alitembea hapo kwa kina. Watu walikuja wa kila mahali. Ndio siku ambayo church yake ile kwenye ile siku ya vyombo kuingia. Kesho yake kuja ibada kuendelea. Jumapili nafika waliokuja church kwamba wangependa kuwa members wa hapa tena, walikuwa wameshafika tena kama watu 200 na kitu waliokuja kwenye muujiza wa vyombo siku ile. So cha kwanza kabisa kianza na instrument pase, kinaanza na malango ya kuzimu. Malango ndio yamezuia watu pale. Kuna watu wanajaribu kufanya vitu vingi sana. Acrobatics church kwamba inabidi sasa tulete watu wa sarakasi ili wasimame mpaka juu kwa sarakasi sawa ili watu waweze kuja. Lakini mji unakuwa umefungwa na vitu vya thamani. So Felix akiendelea na mambo makubwa, yeye alikuwa ananikumbusha leo ya vyombo ilivyokuwepo kakini ambia alfajiri kwenye chain prayer yetu. Kwa hiyo wakati amedeal na hiyo, kitu pekee ambacho alizuiwa Felix na malango pia ni baada ya ndoa yake miaka 19 hawakupata mtoto. Ikalazimika kwenda kwa daktari kuanza kupima, na ilibidi vipimo vyake vifanyikie South Africa. So ikawa ni hela mingi sana. Akaniambia tukachangia dola kadhaa, akaenda akachekiwa yeye, akakutwa mke wake mzima
na yeye hana tatizo lolote. Kwa hiyo wote walikuwa wako sawa. Mimi nikamwambia huwezi kupata mtoto kwa sababu tu alikuwa yuko 100% kwenye masuala ya ufalme, lakini kwenye masuala ya hitaji la mtoto mke wake ndo alikuwa 100%. Mke wake ndo anaomba, mke wake ndo anafunga. Yani yeye ikifikia kwenye swala la mtoto, yeye anakuwa kama ana imani kubwa, lakini sio imani kubwa, amefungwa kwenye eneo hilo. Ukuna sana unaweza kufikiri una imani kubwa, lakini kumbe ni mfungwa kwenye hilo eneo. Yani hilo eneo la uzao, nikamwambia mzaa huyu mtoto sio wa mke wako, huyu mtoto ni wenu. Na kwa sababu mtoto ni wa kwenu, lazima hapo mfaiti pamoja. Yani lazima sasa muende kwenye malango kuzimu, mkatoe, Bwana Yesu asifiwe, mkatoe vitu ama kitu ambacho mnakihitaji. Kama mlikuwa mnahitaji church na mkafasti wote, church ikafunguliwa ikaja. Sasa yule mtoto mnamhitaji, lazima imagine kwa miaka 19 na kwenye ndoa yao, wakati walipoanza kushughulikia, nikamwambia tele mama, sasa na wewe acha hii prayer, lazima ifike mahali mjue kama hitaji linahitajika watu wawili, ombeni kama watu wawili. Lakini kama hitaji linahitajika mtu mmoja, unapopambana na mwingine anakuwa crap, anakuvuruta chini. Wanaume wenzangu, tusikizane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika family ambavyo mama anafight sana peke yake. Alafu sisi tunaweza ponywa, tukaponywa kabisa, tukaporwa eneo la prayer, eneo la kufaitia hilo jambo. Yaani unakukuta tu wewe unaendelea, unapambana, mama anapambana peke yake. Ngoja nikupe mfano kwenye Biblia. Rebeka, nitakuwa Rebeka ama Raheli. Rebeka alifight, aliomba kwa muda mrefu sana ili kupata mtoto. Kwa sababu itakuwaje amolewa katika family hii yenye utajiri wa kutisha, alafu hakuna mzao. Alipambana sana. Lakini siku ile Isaka aliamka akaomba kwa ajili ya Mungu. Mungu akamjibu saa ile ile. Kwa kuna vitu ambavyo ni lazima baba pia aende ndani. Ukijifunza vita vya kiroho utaenda ndani kule, lakini ukijifunza kuhusiana na vita vya kiroho, kuna eneo ambalo kwenye spiritual warfare mafanikio hayawezi kutokea pale ambapo inakuwa ni mtu mmoja nyumbani anapambana. Pale inapokuwa baba peke yake anapambana kwenye vita vya kiroho, alafu mama haingii, mama anakuwa kivyake ni kama anamkomoa basuri nioa. Hata wanaume hawakuoa ili wapigane na mashetani, jamani. Ndio Biblia sema ni kitu chema ili kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo ambalo kama hakutakuwa kote, na ndio maana Mungu aliwaonya Israel kwenye masuala ya ndoa, hakuwaonya kwenye masuala ya ujenzi. Yaani maana yake unaweza jenga kafika mahali, hata church ilipojengwa ramani ya kwanza, prophet akasema no, tuongeze, ikaongezwa, ikavunjwa bali kaongezwa bali. Lakini eneo lilipofikia kwenye ndoa, Mungu alionya sana Israel, akawaambia Israel na ikawa kwenye amri, mwe makini sana mtakapokwenda kuoa au kuolewa, hao watu ambao wako mbele yenu kama waabi yao, msije mkapeana watoto wenu kuolewa, wala vijana wenu wasiwe kule, kwa sababu lazima atakageushwa. Imagine Mungu anasema huyu ni Myahudi, lakini anasema akienda kule atawezwa. Hasemi kwamba nitamtia nguvu aende kumbadilisha, anasema atawezwa. Yaani kwenye swala la ndoa alikuwa swala la makini kabisa. Unaweza wewe ukawa mbele za Mungu ni kama smack, ni kama chombo cha chuma. Yaani Mungu akitaka kufanya kitu mara moja inakuwa kama smack, anakupata kirahisi. Lakini ikawa mwenzi wako ni plastic, yaani yeye haizi kushikwa kabisa. Mungu akitafutana naye haiwezekani, na vita vinakuwa vikali kabisa. Kwenye kitabu cha Samuel, Biblia inasema huyu Sauli alikuwa anamtafuta kumuua Daudi sana na akashindwa. Na kila kiangalia anasema anaona Mungu yuko pamoja na Daudi sana. Sauli akawa anapata wivu sana juu yake. Na akasema sasa nitafanyaje? Anasema wakati ule tu Daudi alipotaka kuoa, Sauli akasema sasa, Daudi alimpata msichana mmoja anaitwa Meriba. Meriba ilikuwa jina moja zuri sana. Alikuwa ni binti ya Sauli. Kama mimi nitamchukua Meriba awe mke wangu. Sauli akacheza dili. Manake Meriba alikuwa mgwana, alikuwa mwenye hekima, alikuwa na hofu ya Mungu. Sauli, baba yake Meriba, akazungusha kitani hivi. Akamchukua binti yule, akampatia kijana mwingine amuoe. Alafu akamchukua binti yake mwingine anaitwa Mikali. Mikali nikawa nyang'ao kabisa. Akasema huyu Mikali huyu nitampatia mpango amuoe Daudi ili awe mtego kwake. Kwenye kitabu cha Samuel akasema huyu nitampa awe mtego. Kwa hiyo unaweza ukaona malango ya kuzimu ili usiweze kuyashinda wakati unapoingia kwenye ndoa yanaweza kukupatia ndoa ambayo utayagusa malango, utakuwa unashughulika na ndoa yako. Yaani kila siku una deal na hiyo ndoa na ushughulike na malango.
Umaskini unakuja mpaka nafika mahali nasema unajua hapa kanisani tumekuwepo ndio maana sisi ni maskini. Kumbe kanisa sio shida. Kanisa ni makao ya Mungu kwa ajili ya maamuzi. Zaburi inasema 127 nalifurahi aliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana kwa sababu kumeketishwa viti vya enzi. Kanisa ni mahali penye viti vya hukumu. Lakini kama umeoa jitu lako kule nyumbani uko nalo, hili litakutesa. Jitu laweza kukuzuia. Biblia inasema kwamba watu walizuia Musa asiingie mbinguni. Musa asiingie Kanaani. Musa akashindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya watu. Sasa pia wewe unaweza kaingia mbinguni pia, lakini unaweza usiingie kwenye mafanikio yote kwa sababu ya ndoa yako. Ndoa inaweza kusababisha ikani prophet. Kama kuna harusi imefana na kila mtu anapewa keki yake moja moja. Tunasubiri pale. Kama umeenda prophet pale kwamba tutampatia prophet pamoja na Pastor Eva wataondoka na keki yao kubwa, lakini kama Pastor Eva amevaa kiatu kilichobana na wewe umevaa kiatu kilichobana, wewe mtatamani harusi ishi haraka sana, au tutaondoka tutatafuta tuchukulie utupokeleze tunaenda nyumbani. Siku zote kama kiatu inabana, ile eneo halina furaha tena, halina raha tena. Sasa kuna ndoa ni kama kiatu kinachobana. Sio kwani ninazungumzia hii, lakini kama unaishi kwenye ndoa ambayo ni kiatu kinachobana, hii mbingu hii hapa utakuwa unajuta nayo. Ukisikia baraka za Mungu utakuwa unalia tu, lini zitatokea? Kwa sababu unateswa hapa, unaumizwa, hatukufanya chaguzi sahihi, unaanza kuumia, unafika mahali sasa utafanyaje? Na ndoa za Kristo nazo ni shughuli. Ndoa za Kristo afadhali zile zingine, kama ni afadhali, kwa sababu ile nyingine ile unabidi ukaoe kipozeo, kitu ambayo itapoza moto wa hii kwa kali. Unaamia banda la pili, alafu unatulia pale. Huyu anaona bali nimeachwa kipindi hicho, Mungu wangu, ngoja nilegeze masharti yangu ya ukorofi ili urudi. Yaani Kristo ni kama kuna mnyama mwingine hivi anaitwa digidigi. Digidigi kwa Kiswahili wengine wanaita digidigi. Sasa digidigi yeye ni mnyama ambaye akiolewa mume wake kilingo mshale akafa, haolewi tena. Au aki mke wake akiwao, yeye haoi tena, anaishi pale pale. Sasa ndio wazetu sisi wa aziumbishwe namna hiyo, inaishi pale pale. Sasa inaishi pale pale, lazima uwe na uchaguzi mzuri sana, kwa sababu itafika mahali ni vikao kila siku. Na ndio ile pastor alisema ndoa nyingi zinakuwa kama gari ya mkaa. Unajua gari ya mkaa hapa na pale, huwezi kuwa na gari ya mkaa na usichafuke. Kwa hiyo lazima tu pale na pale lazima mshuke ndani chini, funga tairi. Gari ya mkaa zingine inatembea taina upepo, inaenda tu namna hiyo. Hapa na pale lazima mkae. Hapa na pale mzamini anakuja. Kesho kutwa kikao hicho. Lini mtadili na hizo nguvu za giza? Lini mtadili na mapepo? Lini mtamalizia ile nyumba? Lini mtaweka bati kwa hiyo nyumba? Lini mtaweza kuweka viti kwenye ile nyumba? Ni lini mtaweka kateni mpya kwenye ile nyumba? Wakati wote ni vurugu pale ndani. Kwa sababu mapepo yakuchelewesha ndio furaha zake. So lazima tujifunze kudini na malango ya kuzimu. Hasa vijana ambao mko hapa, msifikiri malango ya kuzimu ni kwa ajili ya kina baba na kina mama. Malango ya kuzimu yanakuhusu pia kijana sana, kwa sababu yatakuamua kukulengesha mahali hutakao utoke kwenye maisha yako yote. Sasa tuzungumzie malango ya kuzimu. Kama tunatukuza ukuu wa shetani, tunaonesha jinsi ambavyo Mungu ana uwezo wa kudini na haya malango na kutupatia sisi vitu ambavyo tunavihitaji. So ili tuweze kurithi lazima kudeal na malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilifundisha kwamba unaweza ukasema na roho, na roho ya mtu ukasema naye na ile roho ikasikia. Leo nilipata testimony na pastor Edward alisema kwamba ana ushuhuda, anataka kutushuhudia. Nataka tupatie hiyo ushuhuda jinsi ambavyo alisema na roho kabla ya hapa. Nataka nikuoneshe kwanza scripture alafu baadaye tutakwenda pale. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza kabisa nitataka unisome pale Pastor Edu. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Si nzuri? Nzuri kudili na malango ya kuzimu. Yaani mabinti ama kwaya iliyoko hapa iumwa. Wakati unaonekana una dili na manguvu, watu wanaweza kusema, binti wa namna gani namna hii? Kijana gani? Lakini baada ya malango kumalizana nayo, unapiga sukuna yako ndefu, unatembea kule nje, unatembea zako vizuri. Lakini kwenye prayer umesha watu mmekujaga pale Victor Base pale Arusha. Wao ukiona binti ama mtoto mdogo anavodini na haya malango kuzimu, wanashinda. Watu wanasemaga, hajawahi kuona wasichana wanaomba namna hii. Vijana wanaomba namna hii. Tukishamaliza kudini nayo, basi tunatoka tunakuwa starabu kama wengine wanavyokuwa kule nje. Lakini lazima kwanza kudini
na malango ya kuzimu. Kwa sababu yanatuchelewesha, yanazuia. Malango kuzimu yana uwezo wa kuchelewesha prophecy. Mungu anaweza kusema kitu kwenye maisha yako. Nabii mko naye hapa. Pastor mko naye hapa. Nabii anaweza kusimama hapa na atoe unabii mzito sana juu yako. Akasema kwa mambo ambayo yanakwenda kufanyika kwa majira yajayo. Unajua kuna mwaka halafu kuna majira. Mungu amesema mambo kama hayo. Next time labda nikipata nafasi nitakuja kusema kuhusiana na majira. Kwa sababu Mungu aliyokusema kwenye Walawi, akasema kwenye Zaburi, amesema kwenye maandiko mengi. Anasema hivi: enyi watu wangu, muombeni Mungu awape mvua za masika wakati wa masika. Yaani majira ya masika yanaweza kufika lakini mvua hainyeshi. Inabidi kuomba Mungu. Kwa hiyo kuna roho zinasimama kwenye majira. So prophet akifundisha, najua anawaambia haya mambo kwa sababu manabii walikuwa na chuo cha manabii. Chuo cha manabii walikuwa wanafunzwa pia kwenda kufundisha watu kujua kuhusiana na neno majira na neno nyakati au mwaka. Yaani Mungu anapokuambia mwakani, utasikia anasema mwakani majira kama haya. Kwa hiyo shetani hakuzuii mwakani, anakuja kudili na wewe kwenye majira. Kwa kuna kipindi cha majira fulani. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu kwenye maisha shetani anaweza kasimama akakukalia pale, ukajikuta unacheleweshwa pale. Unabii unaweza kutoka prophet anasema Mungu anakwenda kufanya hivi. Kuna ule unabii wa general, eh? Unabii wa pamoja kwamba Mungu anaenda kufanya jambo hili kwetu. Tunapokea wote tukisema amen na tunashangilia. Kati mwingine tunatoa dhabihu zetu kwa sababu Mungu amesema. Kuna ule unabii wa jinsia, gender fulani inakwenda kuwa namna hii. Kuna nabii za marika, kuna nabii za renki. Yaani kuna watu prophet anaweza simama hapa akaongea neno ambalo watu wenye renki fulani wanalishika lile neno. Utaona wanaamka wanatoa dhabihu. Lakini wengine hawawezi kutoa. Kwa sababu gani? Renki zao. Kwa hiyo Mungu anaoperate na sisi kwenye prophecy. Kwa hiyo tunapokuwa na nabii ni wakati mwingi sana sisi tukufurahia tuna nabii, kumsoma nabii, kumjua nabii. Nabii anaweza kupreach hapo kuanzia A mpaka Z akiwa mkali tu mpaka watu wanasema hey, Mungu wangu, Mungu msaidie. Na unaomba kule nyuma, baba, katika jina mtulize, mtulize. Kumbe yuko prophetically, kuna vitu anashughulika navyo. Aidha na sisi moja kwa moja au na ulimwengu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijua kwamba hapa ni ulimwengu wetu, kuna namna unajiposition na ile prophecy inafanya kazi. Sasa kazi ya malango ya kuzimu ambayo yametuzalishia sisi kuwa na spiritual warfare ni kwa sababu malango kuzimu pia yanaweza kushika zile nabii. Yaani nabii zinaletwa kwako, anaweza malango kuzimu yanaweza kuzidiverse zile nabii zikatekwa na watu wengine isije kwako na isitimie kwako. Inaweza ikakucheleweshia sana. Mwanzo mlango 15 Mungu alisema kwamba baada ya miaka 400 mtatoka mkiwa na ushindi na nguvu na mafanikio. Lakini kitabu cha Kutoka mlango 12 Biblia inasema kwamba walikaa Misri kwa muda wa miaka 430. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka pale Misri palikuwa na wachawi 10. Wale wachawi 10 walikuwa wamezunguka kiti cha enzi cha Farao, na hawa wachawi walisaidia sana kuchelewesha ukombozi wa wana wa Israeli. Malango kuzimu yanaweza kuchelewesha sana nabii za Mungu kwenye maisha yako. Inaweza ikachelewesha zile ndoto za kiungu katika maisha yako. Kwa hiyo malango kuzimu yana uwezo mkubwa sana. Ndio maana hatupaswi kabisa kuwa wasembe kwenye spiritual warfare. Na vita vya kiroho haviogopi renki ama haviogopi majina ya watu. Haviogopi huyu ni pastor, huyu ni mtume. Vita vya kiroho majini huwa yanaogopa rank, uwezo tulionao dhidi ya malango ya kuzimu. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo Zaburi 24 mstari wa kwanza kabisa hapo kuna maneno ya kinabii yanayomzungumzia Yesu peke yake. Hebu sema pale. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Yes. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na vyote na wote ni mali ya Bwana. Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi ni mali ya Bwana. Vyote na wote vilivyojaza kwenye hii dunia ni mali ya Bwana. Alafu huyo Bwana sisi ndio watoto wake. Sisi ndio tunayemwabudu. Sisi ndio wafuasi wake. Sisi ndio tunayejifunza kutokea kwake. Lakini nasema vyote na wote ni mali ya Bwana. Lakini hatuvipati hivyo vitu ambavyo ni mali yake. Mstari wa 6 anasema hivi. Tutaenda kuruka soma mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Hebu soma pale mstari wa 6. Mstari wa 6.
Hiki ndicho kizazi cha mtafutao. Hichi ndicho kizazi cha mtafutao. Hapa anaanza kuzungumzia ile generation of seekers. Inazungumziwa hapo kwenye mstari wa 6. Hichi ndicho kizazi cha mtafutao. Pamoja na kwamba vyote ni mali ya Bwana, wote ni mali yake, vitu vyote ni mali yake, hii kuna generation inaanzia mstari wa 6 akisema kizazi kinachotafuta. Hebu endelee hapo. Wakutafuta uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Mstari 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Unaona hiki kizazi ambacho kinamtafuta Mungu, hiki kizazi ambacho kinatafuta hizi blessing, baraka za Mungu, kinakwenda kudeal na malango ya kuzimu. Sio kinasubiri Mungu afanye. Ile maombi ya kusema Mungu achia, sio Mungu yuko navyo, viko kwenye malango. Sasa mstari wa 7 anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango. Anaanza kusema na malango ya kuzimu. Sisi pamoja ni wana wa ufalme, lakini lazima tupate vitu nyuma ya kusema na gates, kusema na malango, ambayo Mathayo 16 mstari wa 18 anasema, build my church, the gates of hell shall not prevail against it. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa na yale malango ni mpaka sisi tutakaposimama kudili nayo. Usipoweza kudili na malango ya kuzimu, wewe unabaki kama mwana wa tajiri, mwana wa mwenye vyote, lakini unakuwa huna chochote, kama prodigal son, mwana mpotevu yule wa pili ambaye yeye alikuwa nyumbani, alibaki nyumbani na akaondoka baadaye akiwa maskini kabisa, kwa sababu tu hakujitambua. Endelea pale kwenye mstari wa 7. Inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 8. Nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Mstari wa 9. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Naam. Viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 10. Nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema kwamba vyote na wote ni mali ya Bwana, dunia vyote na wote wakao ni mali ya Bwana. Lakini mstari wa 7 anaanza kusema kudili na malango ya kuzimu, kusema naye. Unaposema na malango kuzimu, yale malango yanaweza kuachilia. Malango yanaweza kutuchelewesha. Malango yanaweza kusababisha tu upate matatizo. Yeye nikasema Pastor Edward alisema kwamba kuna jinsi ambavyo alijifunza jana, lakini alikuwa na swala lake. Hebu tuambie Pastor Edward kidogo kabla siendelea. Patia ile testimony. Bwana asifiwe. Amen. Jana kabla ya kipindi kuna mtu ananisaidiaga wakati nikisafiri, kwa ajili ya kunipa pumba ya kuku. Ufugaji ndio. Sasa nikamwambia kwa kuwa nimewasiliana nyumbani, naomba uniongezee mfuko wa chakula ya kuku. Tukakubaliana kila kitu ikawa ni sawa, kaniambia mna shida mtume mtu. Tukaingia ndani ya church, tukawafundishwa kuhusu kwa bali ya kusema kuna na roho ya mtu. Mimi nikatoka nikaenda, nilipofika pale mahali tunakopumzika nikakuta message akisema ya kwamba hapana, sisi Jacob sitaki tena. Akakataa kabisa kuniongezea mfuko. Yaani akupi tena ule mfuko wa pumba. Ah ndio. Akakataa. Morning Glory nilipokuja hapa nilipigia alipokuambia sitaki. Hapana, sijampigia. Nilipokuja hapa nikasema acha niseme na roho yake. Nikawa namwambia bwana tulikubaliana bwana. Sasa kwa nini tena unakataa? Yaani nikwambia nitakuletea na badala ya kutuma nitakata. Tulikubaliana hivyo kwamba mimi nakulipa nikiwa safari, nikiwa nimepungukiwa. Nitakuletea badala ya kukata. Bwana kwambia pombo unasema na roho yake. Nasema na roho yake na jina yake. Bwana tulikubaliana, kwa nini tena unakataa? Na kila siku tunafanyaga hivyo. Wewe rafiki yangu vipi? Mimi nikaongea naye nikasema naye. Kuingia kule akaniambia, "I say, hebu mtume mtu aje achukue." Yaani aliposema naye hapa aliporudi kule ndani, ulimpigia? Hapana, sijampigia. Yeye mwenyewe akatuma. Ndio. Roho, kila mtu ana roho na roho iko hai. Wakati unasema na spirit, sio kufight na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna vitu lazima useme na zile roho za mahali. Wewe turudi kwenye nafsi tena kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa hiyo testimony. Aliniambia kwamba na ushuhuda mzito, na ni mzito kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 69. Zaburi ya 69 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Nataka tuangalie nafsi, kwa sababu tulisema jana kwamba Mungu alipompa mwanadamu utawala ni kwamba roho ilipewa mahali pa kutawala, lakini pia nafsi ilipewa eneo la kutawala, lakini pia mwili ulipewa eneo la dominion. Na nafsi ndio tunasema the center of dominion. Nafsi ndio center ya utawala. Nafsi ikikamatwa, mtu hawezi tena kutawala.
kwa sababu baraka zetu huwa zinawekwa kwanza kwenye nafsi. Na ndio maana utaona kwenye njia panda ama wachawi wanafanya manuizi, wananuizia vitu ili nafsi za watu ziweze kupatwa, ama anafika mahali anatamka akichukua nguo yako, picha yako, kwa sababu jina lako, picha yako, nywele, nguo, vitu fulani kutoka kwenye mikono yako, labda ni pesa umempa mtu ambaye ni mbaya kabisa, akishika ile pesa ana uwezo mkubwa wa kuifunga nafsi yako ikafika mahali pesa zikawa ni story kwenye maisha yako kabisa. Ndio maana utagundua watu wengi wenye roho nzuri pia wamefungiwa sana maisha yao, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza kuwakilisha nafsi yako hapa duniani na kwenye ulimwengu wa roho pia. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaamua vitu vingi sana. Mtu akishika nafsi huwa anakuwa amekushika wewe na anaweza kuamua chochote kukuhusu wewe na akafanikiwa. Nafsi ya mtu inaweza anaweza kukuita mahali ambapo upo na ikajikuta huwezi kuendelea tena. Yuko mama mmoja na mume wake walikuwa wapo kwenye church kwa rafiki yangu mmoja kanisani. Lakini yule mama ametokea kwenye family zenye uchawi sana, na kwa sababu yuko kwa hiyo familia za witchcraft, pastor akawa kuhubiri na deal sana na vita vya kiroho. Yule mama wakati anashughulikia akaacha kuja kanisani. Alivyoacha akataka sasa kumhakikishia mume wake aje tena kanisani. Akajaribu vitimbi vya kawaida ikashindikana. Akajaribu vitimbi vingine inakuwa ngumu sana. Sasa akaamua kumwendea kiroho kabisa. Kwa yule mama akawa kila siku huwa anafanya, anachora, anasema alikuwa anachora picha ya kanisa. Alafu akishachora picha ya kanisa anachukua kinyesi, anaweka pale kwenye picha ya kanisa. Alafu anachora picha nyingine tu ya kawaida ya huyu mume wake kwamba amekimbia kanisani. Mume naye akaanza kuacha kuja kanisani. Akaendelea kuacha kuja kanisani. Binti mmoja mdogo sana anasoma shule nyingine boarding. Wakati ameshuka, ameshushwa na basi. Ile ameshuka tu pale, akamwona yule baba wa kanisa. Alipomwona akimsalimia, yule baba hakumsalimia vizuri kwa sababu tayari ana mpango wa kuacha kanisa. Yule binti akamwambia, "Tena fadhali nimekuona, niliota ndoto. Nimeota ndoto pale nyumbani kwako. Ndoto tu, kawaida nimeota ndoto eti kuna karatasi iko imewekwa mlangoni kwenye makopo ya maua. Lakini hiyo karatasi ina picha kama ya nyumba, alafu ina picha yako lakini ina kinyesi ndani." Yule baba akasikia, akaiangalia, akamsikiliza, akaondoka. Yule baba alipokwenda nyumbani kwake akachukua ile kopo la maua. Kumbe pale kwenye kopo la maua ndio mahali wanafichaga funguo. Kwa hiyo wakienda chachi, wakienda wapi, wanafichaga funguo yao pale ili yote akija achukue. Ile baba alipoangalia kunyanyua kopo lenyewe sachini, akakuta kuna karatasi. Kuangalia akakuta ameandikwa jina lake na imeandikwa picha yake na imechorwa picha ya kanisa na jina la kanisa. Lakini ina kinyesi kimewekwa pale. Ile kimesha kauka. Yule baba akakunja ile, akamtafuta pasta akamuonesha. Walivyochoma tu ile karatasi pale, ile baba akaanguka chini akaanza kulipuka mapepo. Mapepo yakaanza kupiga kelele yakisema, "Mimi sisi tumetumwa na mke wako ili usije tena kanisani, ili nawe uache kuja kanisani kama yeye." Nafsi ikikamatwa, mtu anaweza kuwezwa kwa njia nyingi sana. Mungu aliyekeza kwenye nafsi yako kila kitu, utele wako. Ndio maana mtu akiipata nafsi yako anaweza kupata vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kuna sehemu ukienda wakati watu wananawa mikono ili waweze kula kama sherehe, unakuta wamesimamia kabisa kwamba maji yote yanayonawia hapa itabidi yakusanywe mahali yatamwagwa hapa. Unakuta imesimamia kwa sababu watu wanasema wale watu ambao wananawa pale wanaangaliwa ni watu wa namna gani. Wakinawa tu pale, yale maji ukichukua, watu wakayachukua kenda kuogea, wao wanasema kwamba yale maji yamebeba nafsi za matajiri fulani, yamebeba nafsi za watu fulani. Anaweza akachukua yale maji ukashangaa biashara za watu kule zinakufa, alafu watu wengine huku wanapenya. Yaani ni kwenye mapati, masherehe, harusi, watu wanatajirikia pale. Sisi kuna mtu alituambia kule church kwamba kuna alipata pickup, akapata na nyumba yenye room kama 18 za kupangisha. Lakini alipata nyuma tu ya sherehe, kwa sababu wao ndio wanaandaa ile sherehe. Kuna watu waliwaambia, "Ukinipa maji na zile tissue na zile toothpick za pale." Lakini sio za kila mtu. Unapoosha watu fulani wenye uwezo, ukiosha mikono yao, yale maji ukinipatia, mimi nitakupatia kitu fulani. Imagine watu wawili wakampatia, wakamnunulia mtu kiwanja kule Kia na kumjengea nyumba na kumpa zawadi ya pickup. Wao walipata kiasi gani? Kwa njia za witchcraft ama nguvu za uchawi. Wachawi wanajua kuhusiana na nafsi. Ezekiel 21 mstari wa 20, 18 hadi 23, Biblia inasema yule mfalme wa Babeli
aliposimama njia panga, wachawi wanajua kwa habari ya njia panga. Hapo pote ni eneo la nafsi. Kwa hiyo roho zetu zilipewa dominion katika masuala ya kiroho ili kuweza kusikia, ili kuweza kujua sasa Mungu anataka nini, ili iwe rahisi kufanya bila kusukumwa au kubembelezwa. Hii yote inatakiwa kwanza connection zetu za kiroho, tuliona jana vizuri, na malango kuzimu huwa na deal kukata connection kati ya sisi na Mungu. Inafika mahali yani tunakuwa tu hapo, hatuoni chochote wala hatusikii chochote kuhusu Mungu. Ni shetani na malango kuzimu yana deal na ile link kati ya sisi na Mungu. Lakini kwenye eneo la nafsi pia, ili eneo la nafsi linaporwa, ndio maana unapata kama kiroho uko vizuri sana lakini nafsi yako ya haiko vizuri, imeporwa kila kitu. Utampenda Mungu sana lakini utakuwa kama Lazaro, unampenda Mungu lakini maskini sana. Yaani kuna vitu watu wanasema, natoa, naomba, nafunga, mbona sipenyi, mbona Mungu afanyi? Kumbe unakuta wakati mwingine vita vyako vya kiroho vimehamia kwenye eneo la nafsi. Kwa hiyo ni vizuri kwa tunaomba, kuna wakati tunaingia kwenye spiritual warfare kwa ajili ya kuwa connected na Mungu. Kwa maana nahisi kuna kitu kiko sawa. Eneo la prayer siwezi tena. Eneo la kufunga siwezi tena. Eneo hili siwezi hata neno la Mungu siwezi kuliapply tena. Unajua kwenye eneo la kiroho ulimwengu wangu wa spiritual realm sina connection. Sasa una deal nayo hapo. Hii kuna eneo la nafsi. Kufungua eneo lako la nafsi. Kwenye kitabu cha Zaburi ameeleza vizuri, inueni vichwa vyenu enyi malango. Na hapa tunaangalia ili eneo la nafsi. Soul, huyu mtu nafsi, pia yeye alipaswa kutawala, pia yeye alipaswa kumiliki. Kwenye kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 7 hadi wa 19, ni mistari mirefu sana tuwezi kusoma, lakini inaonyesha mtu ambaye nafsi yake imekamatwa anakuwa ni mtu wa namna gani. Labda pasa anaweza kukimbiza pale kidogo tuweze kuona. Hii inaonyesha mtu ambaye nafsi imeshikwa. Zaburi Ayubu 19 mstari wa 7 hadi wa 19. Labda utamaliza, lakini inaonyesha nafsi ikishashikwa nini kinatokea. Hebu usome huu mstari. Biblia inasema, yes, tazama nalia udhalimu lakini sisikiwi. Anasema tazama nalia lakini sisikiwi. Yaani nafsi yako inapokamatwa na malango kuzimu, hata wakati unapoomba msaada, hata wakati unapojaribu kujitetea, unajikuta eneo hilo huwezi kusikilizwa kabisa, iwe ni kazini, iwe ni wapi. Yaani nafika mahali unajaribu kujieleza usikiwi na mtu yoyote. Kinasababisha tupate favor, inasababisha tupate kibali, huwa ni eneo la nafsi. Na nafsi sio pasta nayo pekee. Nafsi ni moja kati ya mtu watatu ambaye Mungu ametupatia sisi wote, wanaume kwa wanawake. Anasema tazama nalia udhalimu, lakini sisikilizwi. Endelea pale. Anasema na ulilia msaada wala hapana hukumu. Mhm. Msura nani? Mm-hmm. Yeye ameziba njia yangu nisipate kupita. Yeye ameziba njia zangu nisipate kupita. Kwa hiyo spiritual, njia zako za kiroho, njia zako za upenyo, njia zako za kibiashara zinazibwa. Japo ukiamka asubuhi unaona barabara ziko wazi, lakini kumbe zimezibwa za huduma. Anasema yeye ameziba njia zangu nisipate kupita. Yeye ameziba njia zangu huduma yangu isipite. Yeye ameziba njia zangu uchumi wangu usiende. Praise God. Na kutia giza katika mapito yangu. Mstari wa 19. Yes. Amenivua utukufu wangu. Uh-huh. Na kuiondoa taji kichwani mwangu. Uh-huh. Mstari wa 10. Uh-huh. Amenibomoa pande zote. Uh-huh. Nami nimetoweka. Uh-huh. Na tumaini langu amenimoa kama mti. Uh-huh. Mstari wa 11. Uh-huh. Tena amesiwasha ghadhabu zake juu yangu. Uh-huh. Akanihesabia kuwa mmoja katika watesi wake. Akaniweka katika idadi ya watesi wake. Amenifanya kwa mimi ni mtesi wake. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye malango ya kuzimu yanaweza yakadedicate mtu, yakadedicate watu, alafu kawa wewe ni mmoja wa watesi wake. Kwa hiyo akiamua kukutesa anakuweka pale. Utashangaa kichwa, mgongo, madhaifu, hichi kinapita. Dunia nzima ni kama wewe umeibeba. Dodoma nzima mabaya ni kama umebeba. Kumbe ni adui anakuweka. Malango kuzimu yanadedicate huyu hata kufa lakini hakuna kile ataona. Kwa unaishia maisha yako ni mabaya, kumbe ni umewekwa pale. Endelea kidogo tena pasi. Mstari wa 12. Mm-hmm. Majeshi yake usonga pamoja. Majeshi yake nasonga kunielekea. Yanakuja nilipo, eh? Na kunipandisha njia yao. Mm-hmm. Na kupiga marago kuizunguka hema yangu. Mm-hmm. Mstari wa 13. Mm-hmm. Amewaweka ndugu zangu mbali nami. Unaweza kuona nafsi yako inapotengwa.
nafsi yako inapokamatwa, watu wa ndugu zako kwa damu ya Yesu, hata ndugu wale wa kuzaliwa wanatengwa na wewe kabisa. Yaani kila mtu anasogezwa mbali. Watu wa dini, biashara, kazi wanawekwa mbali. Kumbe tatizo ni nafsi yako. Japo unampenda Mungu, lakini eneo la nafsi yako limetengwa na vitu, limetengwa na upendo. Kwa hiyo unajikuta unapambana na Biblia inakwambia usijali, wewe tulia, Mungu atafanya. Ni kweli kuna mahali pa kusubiri, lakini ni nzuri sana kusubiri Mungu wakati nafsi zetu ziko huru. Unaposubiri Mungu wakati nafsi imefungwa, huwa haifikaji hiyo siku. Huwa unasubiri na unazeka na unaweza kuondoka duniani zile ahadi za Mungu ukiwa nazo, lakini hazijatimia. Kwa hiyo tunahitaji ukombozi wa nafsi zetu. Yaani mtu roho, kuna mtu nafsi. Huyu nafsi pia anatakiwa naye aweze kurule, aweze kutawala, aweze kumiliki. Huyu hapa ndio adui anashughulika naye sana. Endelea pasta pale. Na wanijua umetengwa nami kabisa. Mstari wa 14. Watu wa bali yangu wamekoma. Na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Mstari wa 15. Wakao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wanihesabu kuwa mgeni. Mpaka wafanye kazi wanakuona kama mgeni, yana hawakujui tena. Imagine jamani. Nafsi ikishatolewa, hakuna huyu na thamani tena. Nafsi ikishafungwa, huyu tena wa thamani mahali popote. Anasema hata wajakazi wao wakiniona na kuwa kama mgeni. Imagine ni pale nyumbani kwako. Unakuja hivi, ni baba ama ni mama. Unakuja hivi nyumbani, unagonga geti. Kijana wako wa kazi au binti yako anakuuliza wewe nani? Hee. Na ni wewe ni wa pale pale nyumbani. Hawakujui kwa sababu unawalipa mshahara. Nafsi ikishakamatwa, unasaulika kila mahali. Nafsi ikishakamatwa, unapuuzwa kila mahali. Kuanzia kwenye ndoa, huwa unawezwa nafsi ikishakamatwa. Yaani unasaulika, unapuuzwa kazini. Watu watapenya, wewe upenyi kila mahali. Kumbe ni nafsi imeshikwa. Kwa hiyo wachawi wanajua namna gani ya kufanya uishi kama msukule katika dunia. Ndio maana kuna namna tisa za msukule. Katika zile namna tisa za msukule, moja hapo ni hii: unajitambua na uko hivi, lakini unaishi kwenye ulimwengu wa kusaulika. Unaishi kwenye ulimwengu wa kila kitu chema. Hapo tumesomewa hata watu wanayokujua wanakaa mbali na wewe, watu wa nyumbani. Hebu endelea basi. Mimi ni mgeni machoni pao. Mstari wa 16. Namuita mtumishi wangu wala aniitikii. Yaani unaita hata mtumishi wako, unamuita anasikia lakini haitiki. Unaita, unaita mpaka unafika mahali unaropoka kabisa. Haitiki, yaani huna thamani tena kwa. Ingawa namsii kwa kinywa changu. Mpaka unamuomba, naomba jamani uje. Anasema wala ajali. Ni kwa sababu tu nafsi. Thamani zetu hazipo katika elimu zetu. Thamani zetu zipo kwenye nafsi zetu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, anasema kahaba umwinda mtu, ni Mithali 6, anasema uwinda mtu ili anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 Biblia inasema Mungu akapulizia pwani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Mstari wa 8 Mwanzo 2 mstari wa 8 anasema Mungu akamweka huyu mtu kwenye bustani. Mungu akamweka huyu mtu kwenye hoteli. Aliwekwa baada ya nafsi yake kuwa huru. Hakuwekwa kwa sababu tu kiroho ameshaundwa. Aliwekwa kwa sababu nafsi iko huru. Kwa hiyo nafsi zetu zinaposhikwa, huwa tunapoteza enzi. Ndio maana unakuwa mtumishi wa Mungu lakini huna enzi. Unakuwa ni mama mzuri, huna enzi. Unakuwa ni bishop mzuri, huna enzi. Kwa sababu mapepo hayaogopi renki yako ya cheo ulicho nacho, yanaogopa uwezo wako wa kiroho. Kuwa huru roho yako, kuwa huru nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi ya mstari pale pasta. Mstari 17. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Hey, mpaka kwa mke. Yaani imagine mpaka kwa mke. Ndio maana inabidi mtu aanze kuwa mkali kule nyumbani, anasema mpaka kwa mke. Wewe ambao unanunua kuku ni mapumba ya kuku, unafika nyumbani ili mke wako asiteseke. Lakini kama nafsi yako imechukuliwa, yani wewe unakuwa ni mgeni kwenye kwa mke wako. Yani mke wako akikuona hivi, unaongea tu unasikia ai, imetosha. Sitaki uendelee kuongea. Kila unachoongea ni kama mtu amefungulia ile gari la maji taka, maji ya mji. Unapofungua nikipita tu mahali utasema acha kwanza nipite. Tunakimbizanaga na magari mengine hivi. Lakini ile gari la maji taka, huwa ndio tunaliachaga space. Hata kwenye jambo hatulisogelei, sijui kwa nini tunaliacha kabisa. Na vile lina nafsi ile gani. Sasa ndivyo tunavyozungumzia leo kwenye maisha yetu. Mahali popote unapopita,
utaachwa. Ita maskofu, ita waziwa mila, ita wajomba, ita majangazi. Tukae kikao hapa. Kila mtu ukiongea unasikia hebu acha mimi story start. Kuna mama aliniambia alikuwa anaongea na mume wake. Akianza kuzungumza, mume wake anambia mbona unanuka mdomo? Akaenda hospitalini. Akaenda kwa kitengo ya kliniki ya meno. Akakagundua kisa mbona ana shida. Akasema hisi kuna mtu nikiongea anasema ananuka. Lakini bado anamtetea ni mume wake. Haiwezi kumtaja. Imeendelea tu hivyo kila mahali. Anafanya mwenye akinusa aski. Anaambia rafiki zake, hebu nisikilizeni. Anaofia po. Wanasema mbona ana shida. Lakini kwa mume wake tu uwe nasikika vibaya. Kumbe tatizo hili ni eneo la nafsi. Nafsi yake inaweza shikwa kama yule baba nilisema inawekwa chooni. Huo unafanyika kila mahali. Watu wanakuona kama kinyesi. Hawataki kuthamini. Una huduma, una vitu vizuri, lakini hakuna mtu ana time na wewe kabisa. Shida ni eneo la nafsi yako. Mungu akomboe nafsi zetu katika jina la Yesu. Hebu endelea pale paka 19. Mhm. Nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Mhm. 18. Mhm. Hata watoto wadogo unidharau. Eh. Ukiondoka uninena. Mpaka watoto wadogo wanadharau. Nikiondoka wanansema. Eh? 19. Mm-hmm. Wasiri wangu wote wanichukia. Wasiri wangu wote wanichukia. Hata ile mtu ambaye ana siri na wewe, anageuka na kuchukia. Tatizo lote ni nafsi. Naweza malizia? Ndio. Mm-hmm. Na hao niliowapenda wamenigeukia. Mhm. Hebu tuende kwenye kitabu cha Maombolezo. Maombolezo 3 mstari wa kwanza. Wao watasoma mpaka mstari wa 19 nyumbani. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa kwanza kabisa. Anasema mimi ni mtu nilioona mateso sana kwa fimbo ya ghadhabu yake. Hii anazungumzia ni nafsi. Anasema kwamba kila kitu kimetengwa mpaka nimefanyika mtu aliyesahau kufanikiwa. Hebu soma mstari wa kwanza peke yake. Inasema, mm-hmm. Mimi ni mtu aliyeona mateso kwa fimbo ya ghadhabu yake. Mimi ni mtu aliyeona mateso, eh? Mstari wa pili, mm-hmm. Ameniongoza na kuniendesha katika giza. Hebu soma mstari wa 17. Mstari wa 17. Mm-hmm. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, mm-hmm. Nikasahau kufanikiwa. Mstari wa 17 wa kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Lakini mstari wa 17 anasema umeiweka nafsi yangu mbali na amani. Kwa hiyo unapotengwa upati amani kwa bari ya watoto, upati amani kwa bari ya chachi, upati amani kwa bari ya kazi, upati amani kwa bari ya biashara, upati amani kwa bari ya kile unachokifanya. Unasikia kama nilikuwa na huduma kama wakina Simba Jiki waimbaji, anafika mahali anakuambia ai, mimi hata sina amani tena na hii uimbaji, sisikii tena kuimba. Kumbe ni nafsi yako. Nafsi inapokamatwa, mtu anaichukua nafsi yako, anaweza kuifanyia maelekezo ya kichawi, maelekezo ya kishirikina. Inachukuliwa nafsi yako kwa kuchukua udongo mahali umekanyaga, kwa kuchukua nywele kama saloon ama popote, wale wasusi wanakuja kukusuka nyumbani. Kama anashiriki mambo ya ushirikina, anaweza chukua chochote kile akaita nafsi yako. Alafu anaweza chukua udongo mkavu kabisa, mchanga, akakufungia pale ile nywele. Yaani mahali popote unapoishi, unaishi kwenye dryness, unaishi kwenye ukavu, unaishi kwenye jangwa. Yaani unasahau mafanikio. Kila ukilala ukiamka, unaona tu kwamba haiwezekani. Biblia inasema kwamba ameichukua nafsi yangu, akaipeleka mbali na mafanikio. Huwa nafsi zinaweza kupelekwa mbali na mafanikio. Unakuwa wa kwanza kuamka asubuhi na unakuwa wa mwisho kulala, lakini huoni mafanikio. Kumbe nafsi yako imepelekwa mbali na vitu, kwa sababu nafsi yako ndio inaweza kuconnect maisha yako, mwili wako na mafanikio pia. Sasa nafsi yako inakuwa imechukuliwa na imepelekwa mbali kabisa na mafanikio, inatolewa kutoka mji mmoja. Watu wanafanya vitu vya ajabu vibaya. Mtu anaaga kazini, anaaga kwa sababu kuna binti ama kuna mama au baba yupo kazini, anapanda vyeo kila siku, anaongezwa heshima kila siku. Inafika mahali mtu anaamka, anamwambia si mimi naondoka na kwenda Iringa ama na kwenda Mwanza ama na kwenda, anamwambia si wapi ambapo kuna korongo na jangwa, wapi ambapo ni jangwa kabisa. Anamwambia kwenye nchi ukienda Mwanza unapata eneo ni jangwa. Anamwambia sasa nitakuletea kitu changu, naomba unisaidie kutupa kule. Anatafuta mahali mwalimu mwenzake ama fulani amekanyaga, anachukua udongo anaufunga. Anamwambia ukishafika kwenye majangwa huko ndani kabisa, nenda tupa kwa Kigoma. Anatafuta mahali na rusha ile kitu. Akishatupa kule mahali, wewe unafika mahali kila siku, yani unasahau mafanikio kabisa. Unasahau kufanikiwa kwenye maisha yako yote. Kumbe nafsi yako ilipelekwa. Kwa kurejesha nafsi zetu, lazima tuzifikie kule zipo katika jina la Yesu.
kwamba nafsi yangu irudi sasa, nafsi yangu irejeshwe sasa, nafsi yangu ifikiwe sasa, kule imezikwa, kule imewekwa. Hilo tunasema tunaelekeza wofia kwenye eneo la nafsi. Wofia sio tu kupambana tu, wofia kwenye eneo la nafsi ni kwenye vitu gani unavisimamia. Tunapaswa kujua hii na Mungu atatutoa katika jina la Yesu. Maombolezo tatu umesema 17, nafsi yangu imewekwa mbali na kufanikiwa mpaka nimesahau kuhusu mafanikio. Unasahau kabisa kwa sababu nafsi yako imewekwa pale. Hebu tuende Zaburi ya 107 mstari wa 18. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 107 mstari wa 18 anasema nafsi zao kwa kuwa sasa zinaelekea kwenye mauti, anasema wamekataa kila aina ya chakula. Isome vizuri pastor. Zaburi 107 mstari wa 18 peke yake inasema, yes, nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Kwa nini zinachukia? Wameyakaribia malango ya mauti. Kwa kuwa wamekaribia malango ya mauti, kwa kuwa wako kwenye malango ya mauti, wako kwenye vifungo vya malango ya mauti, anasema sasa nafsi zao zinachukia kila aina ya chakula. Kila ina chakula uwezi, iwe ni chakula physical, iwe ni baraka, iwe ni hivi, inafika mahali huna hata haja na vitu, kwa sababu nafsi yako imechukuliwa. Mtu anachukua jina lako ama nyayo, anaenda kwenye kaburi la mtu, anazika, anafukua pale kwenye kaburi, anazika pale. Anapozika kila kitu chako kinakuwa kimezikwa, nafsi yako inakuwa imefungiwa pale. Kwa hiyo maisha yako yote wewe unajikuta tu huna amani kwenye hii. Inafika mahali kuna rafiki yangu mmoja kule Kitui, yeye ni mtumishi wa Mungu, amefungwa kule. Kitui ni mji wa Wakamba, ni eneo la Wakamba, wengi wanaishi kule. Kwa hiyo kuna witchcraft nyingi sana. Yuko pastor alikuwa na nguvu za Mungu sana. Alipofika pale wakachukua nyayo zake. Baadaye ilikuja kugundulika. Wakachukua nyayo, wakaenda kutafuta makaburi ya watu ambao walikufa maskini kabisa. Wakaanza kuzika kule ndani. Yule pastor akawa kila mahali anaenda, anaanzisha church, anafungua kanisa, halijasimama analiacha, aenda anafungua lingine, halijasimama. Yaani ameishi vile vile vile. Kipindi fulani akachukua toyo, akawa anaenda akagongwa na gari limetoka Mombasa. Likamgonga lile gari, kwa likamtengua, akapata paralysis. Amekaa hospitalini muda mrefu, amerudi sasa yuko na wheelchair. Huduma zikaisha, lakini ndani ya miaka zaidi ya 40 anasema alikuwa anafungua makanisa akiacha, na kila kanisa alofungua hakuna kanisa ambalo limesimama hata moja. Kwa ameishi akimaliza kama mtu aliyefeli kabisa, lakini tatizo kubwa ni nafsi yake. Wanaposhika nafsi wanaweza kufanya ukawa unaanzisha vitu na hauendelei tena, unajaribu hichi na huwezi kwenda. So tunahitaji warfare kuelekeza kwenye eneo la nafsi, kwamba nafsi yangu inahitaji kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapofunguliwa nafsi zetu, huwa tutaanza kuona vitu vikichenji sasa, mambo yakibadilika. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka mlango ule wa 34 mstari wa 10 hadi wa 12. Ninajaribu kuonesha dominion katika hawa watu watatu. Mimi ambaye ni Vincent Roho, mimi ambaye ni Vincent Soul nafsi, mimi ambaye ni Vincent mwili. Kila eneo linahitaji ukombozi ama kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Usipopata uhuru huu, huwa unaishi kwenye utumwa mbaya sana. Najua tutakwenda kujifunza, kabla hujamaliza semina yetu, silaha za vita vyetu, tutajifunza vizuri, lakini pia tutaangalia maeneo machache kama tano ama saba ambayo shetani anayashambulia, anayapiga. Haya maeneo yakikamatwa, huwa kila kitu kinakuwa ni kibaya kabisa. Hayo tutaangalia labda kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini turudi hapa kwenye eneo la nafsi nzuri. Kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 10 hadi wa 12. Tunaangalia tu nafsi. Inasema, yes sir. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza. Mungu anasema, tazama nafanya agano mbele za watu wangu wote, nitatenda miujiza. Wataishi kwa miracles, wataishi kimiujiza watu wangu. Mungu ana declare kwamba atafanya maajabu. Wale watu ambao mpaka dakika ya mwisho hakuna kitu kinatokea, unashangaa kimetokea. Unajua kuishi maisha ya miujiza
miujiza tunayosema sio ile ya pepo tu kutoka, sio ile tu ya kiwete kusikia, kuna miujiza ya wana wa Mungu, yaani kuishi kimiracles. Kama ile pastor Edu ulikuwa unakatizwa kwenye kuku zako zisile, na kuku ukifuga ukipata tu njaa tayari kuduma kunaanza pale. Sasa unajikuta mtu anafungua milango pale pale. Hayo maisha miracles ni ahadi na ni urithi wa wana wa Mungu kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini spiritual warfare, malango kuzimu, yanahakisha yanatufunga tusije tukaishi kwenye eneo la miracles. Na tunawezaje tusiishi pale? Ni nafsi zetu zinatafutwa. Endelea kusoma pale. Ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Nitakufanyia miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Mungu ndo ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo ametuahidi kwa habari ya watoto ambao amefikia mahali labda mtoto amekuwa mraibu wa madawa kulevi ya mapombe. Mungu ametuahidi kwamba huyu mtoto anaweza kuishi, Mungu anaweza kufanya muujiza wa ajabu akaacha pa. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu alisema, mama yangu aliniambia mwaka wa 90, mama yangu alishuhudia kanisani, akasema alikuwa naomba alipomaliza kuosha kanisa, kanisani kwao. Alipomaliza kuosha kanisa akakaa kwenye kiti akiomba. Alipoomba ni kama amechoka sana, akatoka kwenye kupiga magoti akakaa kwenye kona ya benchi la kanisa. Akiwa pale hivi akapata usingizi. Wakati amesinzia anasema akamwona malaika amekuja akimwambia, mimi Mungu ametuma kwako, utafanyiwa muujiza ambao si wa kawaida kwa habari ya watoto wako. Nitakufanyia muujiza ambao si wa kawaida. Mama anasema aliposikia lile neno likisema tu hivi, akamuuliza pastor. Alipotoka pale akamgoja pastor jioni, akamuuliza hivi, kuna andiko hili? Pastor akalitafuta akampatia akampa. Mama akasimama nalo akasema, utanifanyia muujiza usio kawaida. Vijana wakifanya uhalifu kwenye mtaa wanapelekwa ndani, wanapelekwa gerezani. Anasema wakati wa vijana anasikia wamefanya kitu kibaya wanatafutwa. Wakati wanatafutwa, kuna siku moja tulimshika askari polisi trafiki, tulimkamata hivi. Alikuwa yuko yeye na askari mwingine, lakini rafiki zangu walikuwa wanatakiwa wavushe piwa kuipeleka sehemu inaitwa Rombo. Rombo ilikuwa inapelekwa piwa, ni ile ni kama madhabahu ya ulevi tangu zamani sana. Sasa wakati tunaenda tunavizia, ile gari inakuja itasimama hapo, na hapo hapo kuna polisi yuko pale na kuna trafiki yuko pale, lakini inaonekana wameelekezwa wasimame wasubirie kwa sababu wako kwa mbele kidogo. Sasa tunaona gari inakuja, kulikuwa hakuna simu, tunaona gari inakuja, na kama gari itakuja ikisimama tunabidi tutoe jamaa watoe ile pombe. Nikamwambia ngoja mimi nitawafanyia kitu kimoja. Sasa nikaenda na rafiki yangu huyu Felix, sasa tukawakimbilia wale askari tukawashika kwa nguvu sana. Tulipowashika tukaanza kuwatikisa. Yaani unamtingisha mtu mpaka analewa kabisa. Tukawatikisa, tukawavutia kwenye kichaka, ni kama saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tukawarushia pale tukawakalia. Tulipowakalia pale chini, gari ikaja, bangi ikapandishwa. Maji tuko tuna gunia. Mimi nilikuwa na gunia kama 28 za bangi. Kwa hiyo kabili zipandishwe zile gunia, na rafiki zangu wenye piwa wakapakiza, gari zikaondoka, tukachukua zile kofia zao tukavaa. Mimi nikachukua baiskeli, nikawa naendesha baiskeli nimevaa kofia trafiki kule mtaani. Sikujua kama ni mbaya. Yaani mji ulikuwa kama Darfur. Yaani mbwa walikuwa wengi wa polisi. Zamani ilikuwa hakuna hizo wanteng sana ma Land Rover. Land Rover zilikuwa nyingi. Zilikuwa zinaitwa kipira enzi hizo. Zimetokeza yani ni kama jana. Yaani hakuna pa kujificha. Kama Yesu akija dunia itakuwa hivyo, ni mbaya sana. Inabidi jipange kwenda mbinguni. Kwa sababu ilikuwa hakuna amani. Yaani unakimbia unapata maji, unashika unywe hivi. Unaona kama hivi na ni nini kinalipa raha ya kunywa haya maji? Unatupa hiyo jagi ya maji unakimbia. Unaenda mahali unajificha kabisa. Mwenyewe unajificha. Unatoka mwenyewe unaanza kukimbia. Yaani ulikuwa kukaliki kabisa kabisa. Watu walikuwa wanapigwa mateke. Watu kususpect unapigwa mpaka unataja, hata unaweza taja hata uongo, yani unapigwa. Kulikuwa ni kubaya, yani kubaya kabisa. Sasa tumekimbia, kumbe mama yangu akapewa habari kwamba waliohusika kufanya hivi hapo mwanao anahusika. Mama yangu akakimbilia kanisani akamwambia Mungu, huyu mtoto wangu ni mbaya na ni mkatili, lakini umesema utanifanyia muujiza wa ajabu sana, naomba unifanyie muujiza. Huo muujiza wa ajabu
Huyo akipelekwa na vile hana babake, huyo anaenda kuishia huko huko. Huyo akipelekwa huyo, mamangu akasema, "Ebu, ulisema kuna muujiza wa ajabu." Ulisema akadai na muujiza wa ajabu. Unajua saa siku hiyo mvua ikanyesha ile jioni kubwa. Kwa hiyo magari yaka zile ndogo za polisi achana nazo. Zinapita kwenye aina yote ya matope. Yaani mimi zinakuja tu unaona zimewasha mataa. Yaani ni mbaya sisi hiyo kama tungeshikwa tungefika. Sina uhakika kama tungefikishwa siku ile. Ilikuwa ni kubaya sana. Kwa hiyo mimi nikaenda kwa rafiki zangu msituni, walikuwa wanachemsha piwa. Nikaenda nikakaa kule, kakaa wakamaliza kuchemsha piwa yao, ikaanza awamu nyingine asubuhi saa 4:00 inaanza awamu nyingine tena. Wakati nimekaa sasa, ile hofu najua sasa singeweza kulala hata usiku. Kwa ile mchana nimekaa karibu na ile pipa la piwa, nimelala pale pembeni ya pipa lile la piwa. Nikiwa nimelala hapo hivi naongea na wao kidogo, nikaona kama lile pipa limenyanyuka, nikaona kama mawingu yako chini ya pipa. Nikaona mtu anakuja kwa spidi, ame yuko na farasi anakuja. Sasa sisi tuliyojifunza martial arts, mtu kama yule tunaita ni master. Kwa hiyo mimi nikasema, "Eh, bwana master anakuja. Bwana master anakuja na spidi." Akafika hapa juu akanata kap. Akatoa upanga, akaniekea kwenye kichwa. Akaniambia, "Mimi ni Yesu, unanifanyia haya." Alipofanya hivi, nikaona ile siku nimechoma kanisa. Nikaona ile siku ninavuta bangi na Biblia. Nikaona ile siku namvunja mtu mkono. Nikaona ile siku. Nikaona mpaka tukio la jana ambalo nilikuwa nimenyang'anya traffic kofia. Nikaliona kwenye mkono wake, akasema, "Mimi ni Yesu. Fanya sema hivi uishi ama useme ufe." Uliyameka upanga hapo. Akaniongoza kukiri. Maneno haya nimeyasikiaga watu wakikirishwa kwenye mikutano ya injili. Kumbe ndio sala ya toba. Nikatubu pale pale. Point yangu kubwa ni hii hapa. Mungu atafanya jambo la miujiza. Wish for miracles. Sasa ili miracles ifanyike, ni lazima nafsi zetu. Nafsi zetu ndio zinazoweza kuconnect na eneo la miujiza. Ni nafsi zetu. Sasa mapepo yakikamata nafsi yako, huwa utajikuta haupiti kwenye hilo eneo la miracles. Kwa sababu Mungu atafanyia wapi? Hebu endelea kusoma huyo mstari. Hebu endelea kusoma kitabu cha Kutoka. Tuko ni 10:10 mpaka 12. Ndio kusoma pale. Wala katika taifa lolote kuna watu wote ambao unakaa kati yao. Nitafanya mambo ambayo hayajai kufanyika kwa mtu yoyote ambaye unakaa katikati yake. Ni Mungu anawaahidi Israeli. Wataona kazi ya Bwana. Wataona kazi ya Bwana. Yaani watu wataona Mungu anavyotenda, si ndio? Ehe, 11. Kwa maana ni neno la kutisha litendalo. Kwa maana neno la kutisha nitakalolitenda, Mungu anasema. 11. Liangalie neno hili nalo kuamuru leo. Angalia neno hili nalo kuamuru leo. Ili uweze kuishi kwenye miracles, kwenye maupenyo, anasema watch out. Kwa makini kwenye hichi ambacho naenda kufanya. Tazama mbele yako na mtoa mwamuri. Tazama mbele yako na watoa mwamuri, mataifa mabaya. Na Mkanani. Mkanani. Na Muhiti. Muhiti. Presi. Muhivi. Na Myebusi. 12. Ujiadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Anasema ili upite kwenye miracles, ujiadhari nafsi yako, usije ukajiatachi na hao watu, usije ukajiunganisha na hao watu. Yaani unaweza ukazuia miujiza kwenye maisha yako kwa sababu nafsi yako inaambatana na mtu mbaya. Nafsi yako imeunganishwa na mtu mbaya. Hebu unaweza ukazuia miujiza nyumbani. Unaweza ukazuia miujiza mtaani. Unaweza ukazuia miujiza kazini. Kwa sababu tu nafsi yako imeunganishwa na watu wasiofaa. Kuna watu hawezi kupenya. Kwa mfano Ibrahim alishindwa kwenda kwa miaka karibu 20 kwa sababu tu alikuwa na Lutu. Ile siku ameachana na Lutu, akasikia Mungu anamwambia, "Sasa inua macho yako uanze kuangalia." Kuna vitu ukisafiri navyo, kuna watu kwenye maisha wanaweza kuzuia breakthrough katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Imagine Uzia alikuwa ni mjomba wake na Isaya kabisa. Uzia alikuwa ni kaka wa mama yake Isaya. Lakini wakati mjomba amekufa, badala Uzia ahuzunike, Uzia ndio anaona Mungu anajitokeza. Kwenye maisha iko hivyo. Sasa na kitabu cha Kutoka, baada ya Israeli Mungu kuingilia kati, Israeli walipoanza kuzika, Misri walipoanza kuzika, Biblia inasema Israeli wakaanza kutoka. Kwenye kitabu cha Hesabu 10:33 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema Israeli walianza kutoka baada ya adui zao kuanza kufanya mazishi.
Wewe utagundua kwenye maisha tunayoishi, ili uweze kupenya, huwa kuna eneo ambalo shetani anatafuta malango ya kuzimu, yanatafuta kitu kinachoitwa connection, ili uweze kuunganisha nafsi yako na wao, ili miujiza ikome, miujiza isitokee tena. Unafika mahali unapita kwenye hardship, financial hardship, unapitia kwenye hardship ya kiuchumi, hardship ya kiroho, spiritual hardship. Yani hata ukianza maombi wezi kabisa, ndio unasikia watu wanauliza, mbona fulani akuamka kwenye morning glory jamani, mbona akuja kwenye maombi, mbona kweli? Ni kwa sababu nafsi inaposhikwa kabisa kabisa, unakuwa mkavu, unapoteza ile connection, ile linki inakuwa hakuna. Unakuwa ni simu ya thamani kubwa, lakini haina network kabisa. Kwa hiyo uko pale, hakuna kile utaona faida hiyo simu tena. Kwa hiyo labda kucheza game peke yake. Kwa hiyo inafika mahali kama sisi ni pastors, una preach hiki kama mcheza game, kwa sababu huna ile spiritual link tena. Kwa hiyo unakosa mwendo, umewezo vibaya sana kwenye eneo lako la kiroho. Nafsi anasema jihadharini nafsi zenu, kwa sababu mtakapo, mimi nishaweka agano, nitafanya miracles kwa ajili yenu, lakini hamwezi kuipata mpaka mjihadhari. Anasema na yale mataifa, Wahiti, Waperizi, Wagirigashi, Wahiti ambao wako mbele yenu, aikisheni amfanye agano nao, kwa sababu agano huwa haliendi vivi. Agano ni nguvu inayoconnect nafsi. Unapoconnect soul, huwa unajichukua wewe, unachukua hali zake na yeye anachukua hali zako. Na ndio maana kuna saa watu wakienda kwa waganga kienyeji, anaambiwa chukua hii dawa kunywa, hakikisha unalala na mtu, hakikisha unalala naye, ili mikosi yako yote aichukue, ili wewe uchukue sasa ile maisha yake ya bahati, yale maisha yake mazuri yachukuliwe. Ni kwenye neno la nafsi. Kwa hiyo vita vya kiroho vimegawanyika. Kuna wakati vina fight na sisi kiroho tu, vina deal na ulimwengu wetu wa kiroho, ni kama channel, vina deal na ile channel ya kiroho. Wanapoenda nayo, huwa moja kwa moja tunaweza kujikuta hatupati upenyo, kumbe ni eneo limeshikwa. Kwa hiyo tunapopambana na mapepo, sio toka tu, tunaamua tuna deal nayo kiroho, tuna deal nayo kwenye eneo la soul, aswa eneo la nafsi. Unasikia mtu amelala, anaota anakula, unalishwa mavitu ya jabo jabo. Ni nafsi yako inanajisiwa, nafsi yako inapewa vitu vibaya. Kwa hiyo unaishi kwenye maisha yale kwa sababu ya eneo la soul. So Mungu atatoa hapo katika jina la Yesu. Si nzuri? Waefeso mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili kwenye kitabu cha Waefeso tutasoma. Waefeso 3 Biblia inasema hivi: mtu anapoishika nafsi yako, wewe unakuwa mtumwa upande ule. Hiyo imeshikwa na Mungu, huwa unakuwa mtumwa wa Mungu. Ikishikwa na upande wa mapepo, unakuwa mtumwa wa mapepo. Na ndio maana kwenye miji ambayo tunaishi, watu wamechukua mji, wanaishi kwenye ule mji, anapika pombe kwenye ule mji, anaamua sasa kwenye huu mji hapa, nini nitakifanya kwenye ile eneo? Moja kubwa anayofanya, anaamua sasa ili watu wawe walevi, anachukua pombe yake, anachukua nyayo za watu, labda njia panda, anazimimina pale, anamimina kwenye udongo wa kwenye njia panda, kwenye chibuku ya pombe. Akishaweka tu pale hivi, wakiondoka, kinachofanyika, watu kwenye mtaa wanakuwa walevi sana, wanaanza kwenda kunywa ile pombe, kwa sababu nafsi zao zimeshikiwa pale, nafsi zinakuwa zimekamatwa, na watu wanakuwa tu hapo ni watumwa wa ulevi. So nafsi zimeshikwa, mtu anakuwa mtumwa wa uharibifu wote ule. So nafsi yake imeshikwa. Yoyote aliyeshikilia nafsi huwa anatawala. Mtu akishika nafsi za watu 10 anatawala watu 10, akishika nafsi za watu 40 anatawala nafsi za watu 40. Ndio maana tunazungumza tukisema hivi, ili watu waweze kukombolewa, lazima tukamate nafsi za watu kama kanisa, ili wawe watumwa wa Kristo na si watumwa wa ganga kienyeji tena. Kwa tusipokamata, huwa tuwezi kupenya tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 3 na ule mstari wa kwanza au ule mstari wa pili, anasema kwamba mimi Paulo ni mtumwa na mfungwa wa Yesu Kristo. Why? Ni kwa sababu yeye kama mtumwa na mfungwa wa Yesu, tayari moja kwa moja kwenye maisha yake, yeye amepeana soul au nafsi yake kwa Kristo. So unapokamatwa kwa Kristo, unakuwa mfungwa na mtumwa wa Kristo. Lakini nafsi yako inaposhikwa na waganga, walevi, watu wabaya katika mtaa, wazinzi wa mji, wanaposhika nafsi yako, wewe unakuwa mtumwa yule aliyeshikilia soul. Kwa lazima nafsi ziachiliwe. Kwa kanisani haitoshi, lazima kwanza nafsi zetu ziwe huru kutoka kwenye utumwa,
Praise God. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 7, anasema mstari wa 15 hadi 23. Anasema kuna jambo ambalo nataka kulifanya, lakini nile nataka kufanya siwezi, kwa sababu ndani yangu iko nguvu ile shindana na ile sheria ya Mungu. Nimekuwa mtumwa, kwa sababu siwezi kufanya ninachotaka kufanya. Hii ni kuonesha nafsi inaposhikwa, unakuwa mtumwa wa aliyeshikilia. Kama nafsi yako imeshikwa na mtu yoyote, ndio maana nafika mahali kwenye masuala ya Mungu hatutaki tena. Mtu anakwambia acha church na unaacha church. Si kwa sababu unampenda, si kwa sababu unamtii, ni kwa sababu umeshikilia nafsi yako. Inafika mahali sana nafsi ikishikwa, huna nguvu tena. Huwezi kuwa na maamuzi. Kwa sababu nafsi ni eneo la utawala, ni eneo la maamuzi, ni center ya utashi wa kusema hii nataka, hii sitaki, hii sifanyi, hii nafanya. Kwa nini huwezi kuwa na haya maamuzi? Nafsi imekamatwa. Nafsi ikishikwa, yule aliyeshikilia nafsi yako anatembea nayo wakati anataka. Kama vile mtu anavyotembea na jibu kubwa, unakuwa kama umbwa mkubwa ambaye mtu anatembea naye. Akiamua kukimbia na wewe unakimbia, akiamua kutembea na anatembea, kwa sababu tayari ana control, anakwenda pamoja na wewe na anakuweza kabisa, kwa sababu tu moja kubwa, nafsi imeshikwa. Nafsi ikishikwa, unaenda, unaongozwa kwenda usikotaka. Mungu asikomboe nafsi zetu katika jina la Yesu. So tunapoelekeza mashambulizi yetu, tukiwa nyumbani, tukiwa kanisani, tukiwa kwenye gari, kwamba sasa ni Saul, lazima tunadini na nafsi ziachiliwe kutoka kwenye mikono ya wenye enzi, mikono iliyotawala, mikono inayotukamata, mikono inayoamua tu hivi, niachiwe nafsi yangu, nafsi ya mwanangu, nafsi ya mtoto wangu fulani, nafsi ya kijana wangu iachiliwe sasa. Nafsi za mji wetu, watu waihumwa, waachiliwe. Utashangaa watu wanapenda chachi, wanakwenda kanisani, kwa sababu nafsi zimeachiliwa. Nafsi isipoachiliwa ili shida. Nahitaji nafsi zetu kutoka Wakorintho 2 mlango 10 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Biblia inasema kuteka fikra. Anasema silaha za vita vyetu vinatajwa. Anasema kumbuka, japo tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu, silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anazungumzia kwenye ngome, anakuja kwenye thought ama mawazo. Mawazo, fikra. Ile eneo la mawazo ama eneo la fikra ambalo nasema kuangushwa ngome ya mawazo ni eneo la nafsi. Kwa nini mtu akutukana ama mtu akusema unakwazika, unavunjika moyo? Jana nilitoa mfano huu, ni kwa sababu nafsi yako ikishakamatwa, nafsi yako ikishashikwa, huwa mtu yule ana control. Akisema mabaya, wewe unakuwa down, kwa sababu yeye ndiye anaye control. Unawezwa na maneno yake, unawezwa na mawazo yake. Sasa lazima tuwe na nguvu kwenye nafsi, yani nafsi zetu ziwe huru sasa, kiasi ambacho haziwezwi kuwekwa chini na mawazo ya watu, kwa sababu mpaka mtu aongee amewaza kitu, ndio maana akasema kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 2 na ule mlango wa 4. Kitabu cha Nehemia milango yote ile ya kwanza pale inazungumzia habari za mabomoko ya mji wao, inazungumzia habari za wanapoanza kujenga, alafu habari za kina za watu walikuja kuwapinga wasiendelee kujenga, wakasimama kuwavunja moyo, wakasema maneno mabaya kwa Sanbalat, wakisema maneno mabaya. Hii kwa nini Nehemia hakuwezwa? Yale ni mawazo yao, kwamba ukuta huu hautaendelea, hata mbwe akipanda watavunja. Haya ni mawazo yao. Ni kama leo pastor, profeti hapa, inawezekana mtu akasema wamejenga jengo, wamefika pale, tuone kama watakuja kupaua. Ni sawa, ni mawazo yao, lakini sisi hapa hatupaswi kabisa kusikiliza mawazo yao. Pia sisi tunayo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Yaani maanake ni kwamba wao wako na nia yao, na ndio maana wanasema, lakini sisi tuko na nia ya Kristo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kwenye maisha tunayoishi inafanya kazi namna hiyo. Watu wakisema usivunjike moyo, unavunjika moyo kwa sababu gani? Mawazo yako huwa hayako tena. Yeye amesema wewe ni maskini, yeye amesema wewe uwezi, yeye amesema wewe ufanyi, yeye amesema wewe ni ovyo. Unaweza kuumia, si kwa sababu tu amesema. Ni kwa sababu gani? Amesema kwa mawazo yake, na wewe hauna nafsi, kwa sababu nafsi ni mahali pa utashi. Yeye amesema, na kama amesema potelea mbali, lakini mimi siko hivyo. Isaya 7:7 inasema shamu amekusudia mabaya, lakini haitakuwa,
Sasa lazima kwenye maisha yako na wewe useme pamoja wamesema kwangu haitakuwa, kwangu haitatokea, kwangu haitafanyika. Usikae unavuta mdomo pale. Usikae unakwazika paka uji chachi. Unapaswa kusema kwangu haitakuwa. Wewe wamesema ni mawazo yao, lakini kwangu haitakuwa. Lazima uwe huru kwenye soro, uwe huru kwenye maisha, uwe huru kwenye mtu wa ndani ambaye anaitwa nafsi. Nafsi sipokuwa huru, huwezi kukaunta. Praise God. Unaona hapa jeshini nyie mko na silaha nyingi sana. Kwenye zile silaha lazima wakati mnaagiza silaha kutoka nje, lazima uagize silaha yenye kuweza kucounter silaha zingine za maadui, si ndio? Na uweze kuleta silaha. Huyu yuko na rifle na wewe unaleta rifle. Huyu ameleta masilaha makubwa makubwa. Lazima na huko sikia tumenunua silaha, wananunua silaha kubwa ili ziweze kucounter ile silaha za adui. Sasa kama adui anasema na wewe uweze kucounter, maana yake ni kwamba nafsi yako ni dhaifu, na ndio maana unarudi nyumbani unalala tu. Wamesema nitaisha, wamesema nitakufa, potelea mbali. Mimi nasijua Bwana Mungu ndiye anayeamua. Wao hawaniwezi, watakuua kama uwezi kukataa, kama uwezi kupinga, huwa utawezwa. Na ndio maana kitabu cha Warumi Biblia inasema vizuri sana kuhusiana na Saulo. Ile mlango wa 8 tutaenda kuangalia pale baadaye. Lakini nataka turudi hapa kwenye Isaya 7 mstari wa 5 na wa 6. Anasema Shamu amesema, twende tukabomoe mahali, tumuingize huyo mwana wa Remalia, tumuingize ili amsumbue. Wamepanga mawazo yao, tumuingize amsumbue. Malango kuzimu nataka upitie kwenye usumbufu wa kiuchumi, wa kiafya, wa uzao, wa kihuduma. Wamepanga twende tukamsumbue, tuingize nguvu ya kumsumbua. Tumsumbue baba, tumsumbue mama, tumtese. Wanajiandaa, wanajipanga. Nakumbuka baba mmoja alimpenda Mungu sana, mke wake akaamua kuanza kutembea na watu pale nyumbani. Alikuwa anajenga nyumba 7th quarter, yule mafundi anajenga pale. Huyu mama alikuwa ana uchawi mwingine mbaya kabisa. Huyu mama alikuwa kuna vile wamekosana mambo yao ya kifamilia. Lakini wakati wanajenga ile 7th quarter pale, nyumba ndogo zinajengwa kule nyuma kwao, wani kule. Wanajenga ile nyumba. Huyu mama itakumkomoa mume wake, kisa anaenda na Mungu sana. Akaanza kutembea na fundi. Akaanza kutembea na fundi kabisa, tena anatembea naye kabisa na watu wanajua anatembea naye. Yule ba ile mama akaona hii kama itoshi, akatembea na wale vibarua wa fundi. Akaona kama itoshi, akaanza kuleta watu kuendesha boda, wale watu pikipiki wanaletwa tena watembee naye. Yule baba akasema, huyu mama amenifanya hivi, na kunywa sumu. Anaka kunywa sumu, alikunywa sumu na haikumuua. Akalazwa kwa hospitali, kafanywa usafi na nini mashine bomba ama ni nini, waka clean mwili wake, wakamsaidia, akakaa kule ndani, tumbo ikiuma analala tu pale. Akabaki pale, madaktari na cancer wanamwambia, mke wake akamfuata kwa hospitali, amemletea chakula, amekuja maziwa, akamwambia, ukitaka nisifanye hivi, ukitaka ya usitaka, ukitaka nisikufanye hivi tena, acha chachi. Ni kama mke wa Ayubu, alimwambia tukana Mungu iishe, akamwambia si, akamwambia na ukitoka hapo, nitakushughulikia. Sasa baba naye amefundishwa nidhamu ya kutokusema. Kwa asemi, anataka kuwawa asemi, ametulia tu pale. Mama alikuwa anamtesa, mama alikuwa anamuumiza, anamfanyia vitu vingi. Nilipokwenda kwa ile chachi, ile baba amekunywa ile masumu, inaanza kumchosha, inaanza kumdhoofisha. Japo amesafishwa vizuri, anaishi, lakini sasa imemnyongonyesha, hana nguvu tena, ameishi pale. Nikamwambia ngoja nikwambie mzee, utakufa tu kirahisi. Lazima ujue hii mambo ya kukomoa ni mawazo yake, ameamua kuleta, ameamua kufanya, na ameamua kufanya chochote. Wewe cha kufanya kwenye maisha yako, jitoe hapo. Haya ni mawazo yake, usiyabebe tena, acha afanye anavyoweza, wewe ishi maisha yako. Vile baba unajua kaanza kuchewa wakati tunaongea, kumbe nafsi yake ilikamatwa, inaendeshwa na mawazo ya mtu mwingine. Ghafla kaanguka chini, tukamwombea akafunguliwa kutoka pale. Mama kwenye mambo hayo hayo aliyofanya, vijana wa boda walivyogundua kwamba huyo mama anafanya mzunguko kwa wale vijana, walimshika na mabisbisi maskudreva, walimuua kama saa 4 ya usiku, walimtoboa kila mahali. Akawa anapiga kelele,
alikoroma, alikataro, watu wamefika pale, wanamuona, wamempiga, wamembaka, na amekufa. Ile baba akaishi. Kuna watu wanafanya vitu kinyume na wewe. Usikubali kwa mtumwa wa mawazo yao. Lazima ukomboe nafsi yako. Kwamba sitaishi kwa kile ambacho mtu amewacha. Sitaishi kwa kile ambacho mtu anataka. Mimi na ipia, mimi ninayo mawazo ya Kristo. Kristo kwanza nafikiri ni 16. Anasema sisi tuko na nia ya Kristo. Sisi tunayo nia ya Kristo. We have the spirit, we have the mind of Christ. Kama tunayo mind ya Kristo, why tunayo mind ya watu wengine? Usikubali kukomolewa na mtu. Unamsalimia itiki jisalimia mwenyewe. Achana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unajua nani kwanza nikimsalimia itiki, naomba sana unisaidie. Unaona tafuta watu eti muende mkapatane ili msalimiane. Kwani watu walisalimiana wakapataga hela? Ni vizuri kufika mahali ujue uishi mwenyewe hapa duniani. Adamu aliishi peke yake. Ngiri, nyati, simba, tembo walikuwepo. Hakuna mtu yeyote alikuwa mwenyewe na aliishi muda mrefu mpaka Mungu akampa msaidizi. Wewe leo kwenye dunia, kama mtu kamoja tu hapo mtani akataka kusalimia, unaomba kila siku, "Ee Mungu, fanya tusalimiane." Na watu wamejaa dunia. Kama unapenda kusalimia, si usimame tu mahali uanze shikao, shikao, shikao. Si wako wengi tu. Unang'ang'ana tu na huyu mmoja. Unang'ang'ana naye, unang'ang'ana naye. Ni vizuri nafsi yako iwe huru sasa. Mungu akomboe nafsi zetu katika jina la Yesu. Nafsi zetu inahitaji ukombolewa. Inahitaji kurudi kwenye dominion. Nafsi rudi kwenye utawala. Mungu alipopeleka Adam kwenye bustani akimweka, alimweka nafsi iliyo hai. Neno nafsi iliyo hai ni kwamba spirit ilikuwa live. Kwa sababu ni roho yake mwenyewe. Alafu anasema nafsi yake ilikuwa live. Alafu mwili wake pia ulikuwa live. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa kwanza mlango wa 20 hatutasoma. Kuna story ya mtu anaitwa Ben-Hadadi. Wafalme wa kwanza mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna mtu mmoja anaitwa Ben-Hadadi. Huyu jamaa alikuwa muuni kabisa. Ben-Hadadi alilala akiwa mlevi. Akaamka akiwa mlevi. Akaita vijana wake. Akaambia nendeni kwa mfalme wa Israeli. Akapeleka waraka. Mwambie mfalme wa Israeli, Ben-Hadadi akija, atapekua pekua nyumba yako. Atasachi nyumba yako. Atabeba watoto wako wazuri, atabeba mali zako, atabeba mke, atabeba kila kitu, ataondoka na vitu vizuri. Alivyoleta ule ujumbe wa Ben-Hadadi, mfalme wa Israeli akaanza kulalamika, akaanza kuhuzunika, akaanza kuogopa. Akamtumia ule mfalme ujumbe akimwambia, "Sio tu kubeba mke na watoto, hata na mimi niko tayari, unibebe tu unipeleke." Akakubaliana naye. Lakini Biblia inasema alipoenda kwa wazee, mstari wa 7, wazee wakamwambia usisikize wala usikubali. Pia wewe unayo nafsi, pia wewe unayo mind, pia wewe unao ufahamu, kataa. Eneo hilo usikubaliane naye. Unapokubaliana na hali za kuzimu, huwa zinatuweza kirahisi. Lazima ifike mahali nafsi yako iwe na uwezo wa kukataa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo ama ni Tito, neema ya Mungu imefunuliwa. Nani anatufundisha kukataa? Lazima pia sisi tuwe na uwezo wa kukataa mawazo ya watu dhidi yao. Kukataa uganga, kukataa uchawi, kukataa ishara, kukataa vitu vilivyowekwa dhidi yao. Kwamba nakataa, haitatimia. Wacha wakufa afe, lakini mimi nimekataa. Wakati corona ilikuja, nikaanza kutesa watu. Wengine wakasema ni ishara ya mpinga Kristo. Wengine wakasema sijui ni 666. Wengine mimi nikasema sitaki kujua. Sitaki kuchanganywa kabisa. Nimekataa mateso ya ugonjwa. Nimekataa kuwa mtumwa wa ugonjwa. Nakataa kuwekwa kwenye jeneza na ugonjwa. Mimi sitaki kusikia chochote tena. Nimekataa tu. Nimekataa. Na nikaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike mahali nafsi zetu pia. Mfalme wa Israel nafsi yake ilishikwa na mfalme mwingine ambaye anaitwa Ben-Hadadi. Nafsi ikishikwa, unakubali kama kondoo anaenda kuchinjwa. Unakubali tu kama mbuzi wa kuiba. Yaani unaenda tu unajipeleka kwa sababu umewezwa. Lazima tufike mahali tushinde. Na ndio maana ili uweze kukataa, unapaswa kuwa na jeuri kadhaa. Unapaswa kuwa na jeuri ya kiroho, unapaswa kuwa na jeuri ya nafsi, na unapaswa kuwa na jeuri ya kimwili. Na jeuri ya kimwili, unapaswa mwili wako uwe na dominion. Usipokuwa na mafanikio, utaburuzwa tu. Sidi kweli basi. Mtu asipokuwa na mafanikio, umeshaonaga Mswahili akiongea na mzungu. Akitoka pale ni anaenda kutumia dawa ya kichwa, kwa sababu ukikutana na mzungu ni hivyo muda wote.
anamuonesha vile yuko makini na yeye sana, anatoa macho kama fundi simu, ananyosha macho namna yake kumsikiliza, kwa sababu hana kitu, anajua ataniachia suruali ya mtumba. Sasa lazima ifike mahali tupenye, kwa hiyo tumalize nafsi tuingie kwenye uhuru wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufalme wa Kwanza mlango wa 20, Beni-Hadadi alikuwa ameshika nafsi ya mfalme wa Israeli, na ndio maana mlevi yule Biblia inasema alikuwa mabandani. Mabandani sio kunywa hata pombe nzuri. Mabandani walikuwa wanakunywa chang'aa tu ile. Ilikuwa ni pombe ya ajabu kabisa, kusana kangara, walikuwa wanaikunywa pale. Alafu mlevi anatuma na sema naenda naye kama mfalme wa Israeli na kuja kumsachi. Na anasema hivi, mfalme wa Israeli ambaye hanywi pombe amekubali, anasema niko tayari kusachiwa ili tu usiniue. Nafsi ikishikwa unaguruzwa. Nafsi ikishikwa unapelekwa. Nafsi ikishikwa, nasikia mtu anamwambia mzee, leo mudi yangu iko chini sana. Ni nini? Anasema alikuwa anapasi nguo hivi, ikaungua bahati mbaya. Yaani nafsi ikishikwa, kila kitu kinakukwaza. Kila kitu kinakufanya mtumwa. Kila kitu, nafsi ya baba ikishikwa, akichota wali hivi anakuta jiwe kama kule ndani, anapiga kelele mpaka majirani anataka kuja. Ndagari, mkagari, hii wali gari, naacha. Afadhali kwa mama fulani vibandani. Si ukale vibandani. Unajua kuna sana lazima nafsi zetu ziwe huru sasa. Mara na miko ni mengi. Na kelele ni mengi kwa sababu nafsi imeshikiliwa. Ni wakati wa nafsi zetu kuwa huru sasa. Nafsi ikiwa huru jamani, kila kitu kinakuwa chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema sana kuhusiana nafsi zetu kuwa huru. Na Mungu azikomboe in Jesus name. Nehemia 2 Biblia inasema Sanbalati akaja, Tobias akaja, Mwarabu akaja, Msomali akaja, Mswahili akaja. Wakamwambia, nyumba imejengwa jamani. Unasema kita mbwa akipanda itavunjika. Mbwa? Mbwa? Ukienda kununua dawa za minyoo za mbwa, daktari anakuambia mbwa kama ana kilo 20 atakula hizi vidonge la bambili. Ni ngumu kupata mbwa mwenye kilo 20. Sio wengi wako naye. Mama Sifa ndo alikuwa anakaa zile kilo 60. Kubwa, kubwa sana. Lakini ni ngumu kupata mbwa mwenye kilo, mbwa wengi wana uzito wa jogoo. Sasa mbwa mwenye uzito wa jogoo anawezaje kuvunja ukuta? Anawezaje kuvunja? Nehemia akasema hatuogopi. Hatuogopi maneno yao. Tutajenga. Na wakajenga wakashinda. Kwa sababu gani? Nafsi ya Nehemia ilikuwa ijakamatwa. Nafsi ya Nehemia ingeshikwa. Kwa sababu mtu akishika nafsi yako ndio ana uwezo wa kukuvunja moyo. Akishika nafsi yako ndio ana uwezo wa kufanya ulie. Akishika nafsi yako ana uwezo kusababisha ubaki pale pale miaka yote. Unabaki pale pale. Mchawi akishika nafsi yako ana uwezo kukuzuia. Sisi hatatuweza katika jina la Yesu. Nasema wewe hautawezwa in Jesus name. Hebu tuangalie dominion ya mwili mara moja kabla hajatoka. Simekaa vizuri. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Nafsi mwili ukawa nafsi iliyo hai. Genesis chapter number 2. Tunaweza kuona roho ilipaswa kutawala. Nafsi ilipaswa kutawala. Then mwili ulipaswa kutawala. Kwa hiyo spiritual warfare ni nguvu ambazo zinadhibiti roho isiyo na utawala kiroho. Inadhibiti nafsi isiyo na utawala isiweze kuketisha, isiweze kuwa na connection. Inadhibiti mwili. Mwili wako unakuwa unampenda Mungu lakini maskini sana. Unampenda Mungu lakini huna upenyo popote. Nafsi ya mwili, eneo la mwili. Sasa vita vya kiroho, kuna wakati tunafunga si kwa ajili ya roho zetu, si kwa ajili ya nafsi zetu, ni kwa ajili ya ukombozi wa mwili wetu. Kama mwili wangu unahitaji ukombozi, lazima mwili wangu utoke kwenye hama teso, kwenye utumwa. Mwili wangu lazima utoke hapa. Umetumika muda mrefu. Ngoja nikuonyeshe hapa kwenye Mwanzo 3 mstari wa 19. Genesis 3 mstari wa 19 nisomee tafadhali. Haleluya. Kwenye Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 19. Tena zuri. Amen. Mhm. Biblia inasema. Ndio. 19. Mhm. Kwa jasho la uso wako, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Mm-hmm. Hata tukaporudi ardhi. Mm-hmm. Ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Sasa ngoja nirudi hapa. Nafanya samari fupi iko hivi. Roho zetu. Roho zetu sisi zina uungu kwa sababu Mungu alipuliza spirit yake, sehemu ya roho yake ikaingia ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nafsi zetu ziko connected
na eneo la ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zetu kwenye eneo la utashi kama dominion center, eneo la kutawala kiroho na eneo la kutawala kimwili, nafsi zetu zinahusika pale. Miili yetu sisi, mwili wangu na wakwako, vilitokana na ardhi, havikutokana na Mungu, vilitokana na ardhi. Kwa hiyo mwili wako wewe kama wewe hakuna uhuru wowote, ama mwili wako umeahidiwa na Mungu isipokuwa mafanikio, kwa sababu mwili wako umeunganishwa na ardhi. Mwanzo 1:19 anasema miili yetu imetokana na ardhi, yani maana yake miili yetu imetokana na nchi, imetokana na dhahabu, imetokana na silver, imetokana na magari haya, imetokana na majumba haya. Miili yetu imetokana na vitu, na ndio maana miili yetu inaposikia ukabarikiwe na kutawala, maana yake ni kwamba miili yetu inapaswa kutawala hizi baraka. Miili yetu itawali mbingu, miili yetu inatawala hizi baraka. Sasa sisi kama wana wa Mungu, hizi nafsi tatu ambayo ni roho, nafsi na mwili, moja hapo ikikosa utawala, moja hapo ikikosa utawala, inabaki chini ya maumivu, inabaki chini ya utumwa wa yule aliyezuia. Na ndio maana Lazaro alikuwa mzuri sana kiroho, alimpenda Mungu sana, lakini Biblia inasema ilikuwa mbwa wanaramba vidonda vyake. Alikufa na alienda mbinguni, lakini umaskini haimaanishi kwamba umaskini ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hapana, inaonyesha tu jinsi gani unaweza ukashindwa kutawala eneo moja na ukatawala eneo lingine. Sasa sisi tulikusudiwa kuwa na utawala katika maeneo yote matatu, yani kiroho tulipaswa kuwa na utawala, na ndio maana Mungu akaweka roho yake ndani yetu. Nafsi zetu zilipaswa kuwa na utawala pale kwenye utashi wetu wa kukubali na kukataa, nini sitaki kufanya, nini napaswa kufanya. Miili yetu sasa iliumbwa katika ardhi na ilipaswa kuwa na dominion katika ardhi, ilipaswa kutawala hapa duniani. Mungu alipomuumba mwanadamu akamvika huu mwili, na huu mwili haukutokea mbinguni, ulitokana na ardhi, maana uliunganishwa na vitu vya duniani. Biblia inasema kwamba Mungu akaupa huu mwili sasa dominion kwenye Eden, akaambia nenda ukalime, tunza, kula. Ilikuwa sio kiroho, lima, tunza, kula. Alikuwa anaupa huu mwili maeneo ya kutawala. Miili yetu inapaswa kuwa na dominion, tunapaswa kutawala. Na ndio maana watu wakichukua nyayo anaweza kuifunga hiyo nyayo ukajikuta upili, mambo yanakuwa magumu, anazuia mwili wao. Ngoja niwaambie jamani, shetani Jehanamu sio yamejenga yeye. Shetani, Mungu alitengeneza Jehanamu kama adhabu ya shetani. Kwa hiyo shetani hata shida na wewe uingie mbinguni ama usiingie mbinguni. Shetani mpango wake mkubwa duniani ni kuhakikisha anakuzuia wewe usitawale kwenye eneo lolote la kazi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umweke juu ya kazi ya mikono yako. Kwa hiyo shetani anakataa kwamba kama umeamua kutawala eneo la kusifu na kumwabudu Mungu, hakuna shida. Yeye atazuia eneo la nafsi na eneo la mwili, kwamba unampenda Mungu lakini hakuna upendo, unaishi kila siku ni eloi eloi na masabatani, mambo ni magumu sana. Sasa miili yetu hii ikombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu akawa anahubiri injili ya utakatifu, akahubiri kwenye conference Uganda, na baada ya kuhubiri akasema mimi sio kama Apostle Vincent, yanahubiri kuhusu mafanikio, tafikiri naishi duniani milele. Mimi nahubiri kwenda kuishi mbinguni na Mungu. Haya yote ambayo tunayataka, haya magari yatapita. Nikasema ni kweli, lakini yapitie kwanza kwangu, yapitie kwanza kwangu, iwe ni nyumba ipitie hapa. Si wanasema magari yatapita, yapitie hapa ndio yaende, yapitie kwanza hapa ndio yapite. Baraka za Mungu sio laana sisi kubarikiwa, sio dhambi sisi kubarikiwa. Ufalme hauwezi kuenezwa bila baraka. Ile konvoi mliandaa juzi ya kutupokea, kama hamjabarikiwa kimwili nye, mngebaki mnataka tu, tunataka babu yetu, tunataka baba yetu akija hapa, tunataka tumpokee kwa kishindo. Lakini one day yes, one day yes, hiyo one day mpaka Yesu atakapokuwa kanisa, tukisema yes yes, wakati shetani amesema one day no, wakati yeye amesema no, tunasema itakuwa yes. Mafanikio yanasababisha ufalme wa Mungu uweze kuinuliwa.
tulikosa upenyo, ufalme wa Mungu hauwezi kwenda. Ku drive magari jamani, kutoka kule Arusha, tukatoka kwa wakati, tukafika hapa kwa wakati, tunafika mahali tunasimama tunavyotaka. Hii yote ni kwa sababu tu ya mafanikio. Kama mafanikio hakuna, Pastor Edu usiniangalie kwa huruma. Ninapofika kwenye mafanikio hapo usiniangalie kwa huruma. Wakati unapokuja kwa magari, ni kuna wakati hawa walikuwa wanakimbia wakina mama. Wakifika mahali wanapunguza, wanatusubiria sisi. Kuna mahali sisi tukikimbia tukipotea kabisa, tunapaki mahali. Ngoko umepanda basi ya Harambee. Nikasema dereva simama, kuna basi nyingine iko nyuma imebeba watu wetu. Ukiwa hujafanikiwa utavurutwa tu kichwa. Ukiambia ingiza kichwa hapa, unaingiza tu kwa sababu huwezi kujua. Maana tunahitaji mafanikio. Ili Mungu wetu atukuzwe jamani hapa. Mafanikio. Mafanikio yakishika njia. Hapa pangekuwa si mafanikio pasinge ba. Hii ilikuwa ni mbuga, ni pori. Jirani wa hapa alikuwa mchawi. Imagine Mungu anakuleta, jirani yako anakuwa mganga wa kienyeji. Mungu anataka kupiga. Ni kama Mungu anataka kupiga. Kwamba ni nini imefanyika? Lakini kupitia uhai wa nafsi leo hapa watu wamekuja. Watu wamekuja. Leo tumeshinda na sikia tu malori barabarani. Yanamwaga. Hayo malori yanamwaga mchanga. Sio pesa zao zimewapa hii mashamba na hizi nyumba. Yes. Ni kwa sababu church imewapa. Wakati wakiwa huku kwenye makazi yao, Elazar alikuwa anakula tu mandazi. Elazar alikuwa anakula tu mahindi choma. Elazar alikuwa anaenda darasa kwenye kucheza betting. Lakini leo kwa nini wamekumbuka kununua hizo plot? Tena watakapohamia hapa wapende kanisa na wawe na adabu nyingi sana. Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie, unajua kisheria. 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 Ukimkuta mtu mahali, pasa yamesema sheria, sawa, nataka kuweka vizuri sheria na nisikose. Kama kanisa hii ingekuja hapa, watu wote wameshahamia hapa, mkianza hizi sifa hapa, mngeletewa shida kubwa sana. Sasa jambo la kwanza wanauliza ni nani walikuwa wa kwanza kuhamia pale. Sasa kwa sababu pastor ni very aggressive, ni mkorofi mchungaji wenu sana. Mungu akajua huyu nikimpa pale center ihuma, kanisa italetewa shida. Kwa sababu hata kubali kuacha. Na italetewa vurugu. Sasa pastor, Mungu akajua ukorofi wake. Na kupeleka mahali ukaanze mwenyewe. Ili waje wakukute pale. Na ndio maana Mungu akamleta hapa. Wakati mletwa hapa, palikuwa babaya kabisa. Hapa palikuwa pana raja mara. Babaya kabisa. Kwa Mungu akamleta akaanza hapa. Kwa sababu nikikupeleka mahali wenza kwa wameanza mtagombana. Aimkupeleka pale mahali katibu yuko na shopping center yake. Pale ndio uanzie pale. Mngeleta shida sana. Maana ungesema kuna Mungu lazima abudiwe, mngeshikana tu mashati. Sasa ili isitokee, Mungu akasema sasa wewe, hiyo korofi yako naitaka, lakini twende. Akamleta mahali, feka pori lako. Wewe ni baba wa hapa. Wale ambao hawajaji hapa, wewe ni baba yao. Wale ambao hawajakubali kutoka, wewe ni baba yao. Kwa sababu gani? Wewe ndio umefeka, wewe ni pathfinder. Umefeka pori, umeng'oa kila kitu, umeweka church. Umejenga jiko, ukajenga ofisi, ukaweka umeme. Watu wakaangalia kasema panafaa kuishi. Twende pale panafaa kuishi. So hao watu watakuja. Nikiwa kwa ofisi yangu, nimeona mtu ambaye ni Muislamu. Amekuja akapaki gari yake pale. Nyuma kabisa pale wako wawili. Wakashuka wamevaa hijabu yao. Wakaja mpaka kwa toilet pale ya chai. Wangejisaidia wapi? Kama baba asingekuwa hapo. Wangejisaidia wapi? Sio mambo madogo yale. Sio madogo yale, ni makubwa sana. Wakapaki gari wakaingia moja kwa zamu. Walipomaliza wakatoka kwa nidhamu. Wakarudi waka start gari wakaenda. Walikuwa wamekuja kuangalia nyumba pale. Wakimaliza nyumba pale, ni hapo tu. Ni hapo tu. So nini ilifanyika? Life. Uhai unapokuwepo mahali, baraka tusizipuuze. Amen. Wakristo wa zamani walikuwa wanaomba kanisani usiku. Eh baba, mfanye mchungaji wetu awe maskini ili awe mnyenyekevu. Umaskini sio alama ya unyenyekevu. Umaskini ni alama ya utumwa kabisa. Na nasema hata kama nakukwaza hapo, wacha nikukwaze ili uchukie, ili uamke. Ni vizuri tutake baraka. Ngoja tuende kwenye scripture, Mwanzo mlango wa 5, mstari wa kwanza na wa pili. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, akawaita Adam. Au akawaita Adama. Maana kama mwanaume na mwanamke waliumbwa wote wana nafsi tatu. Wote walitakiwa wawe na dominion. Nafsi ya mwanamke ilipaswa kuwa na dominion. Nafsi ya mwanaume ilipaswa kuwa na dominion. Na ndio maana hawa Biblia inasema wanapokuwa wameoana, anasema mmoja atafukuza wangapi?
maelfu, lakini mwingine wakiwa wawili watafukuza makumi elfu. Hii ni kuonesha kwamba mtu akishaingia kwa ndoa walitakiwa wasikimbizwe na maskini, wao ndio wakimbize ufukara. Lakini leo kwenye ndoa imekuwa ndio mahali pa shida. Unasikia tumeoana, tumeingia kwenye chama cha Marlboro. Marlboro sasa siku hizi hamna, iko imefuka, imetengenezwa. Kuna rafiki yangu alikuwa na kiburi, aliweka nyanya juzi kati tu, akawa anatembea ameweka nyanya hii mifuko yake hivi na nyanya hii sasa hivi. Nyanya zinakutangulia mbele ya haraka sana. Ameweka vinyanya anakuja nyumbani hivi. Amefanya tu hivi zikaongea kule group, zingine zikapasuka. Mke wake akapiga simu kwa sababu hakuwa nyumbani. Watoto akamwambia, akauliza dadi amekuja. Kabla amekuja kile nyanya zote zimepasuka pasuka kwa chini. Mama akasema mwambie dadi asijali. Mama akaja kwenye gari yake kwenye buti, ana vikapu vikubwa lina mavitu amenunua mwenyewe. Hii ni kuonesha hivi mwanaume na mwanamke tulipaswa kuwa na dominion. Kwa hiyo lazima tuweze kupewa utawala. Sasa kitu shetani anachokifanya, anashikilia eneo la dominion, anashikilia utawala wa kimwili. Hatupenyi kabisa, tunaomba hadi tukimaliza tumeisha, hatuwezi kupenya. Hii dunia hatupaswi kuishi kwa kutamani vitu. Hii dunia inapaswa kuishi kwa nguvu ya kuvifikia vitu. Tukipata pesa tunasema tushushe hiyo, shushe. Samuel anakumbuka siku yetu tulisema hivi, Mungu atupe hela, tunahitaji kupata ile saxophone zile set nzima na tarumbeta, tunahitaji kuyapata haya. Mama Sifa alienda tu kwa duka, haya hata hajaomba. Samuel yuko pale, oh tunataka, tunataka, Mungu akifanya, Mungu akifanya. Mama Sifa kaja jioni tu akasema, ni hivi kwa mnataka ama nyingine? Samuel kufunga, oh, haleluya, oh. Pesa ni ya muhimu sana. Kuna vitu tunaziombea hapa kwa sababu hii hamna. Kwa hiyo ndio maana kuna sasa tunaambia Mungu achia, unaachia wapi? Achia. Mungu si wa kumwambia achia. Lazima tuwe na vitu tufikie vitu. Pesa ni ya muhimu sana. Baraka za kifedha kwenye kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 16. Anasema dunia, hapa anasema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Ina maana amewapa maskini. Tapewaje nchi maskini? Mungu ametupa dunia yenye utele. Ametupa Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa kama tumepewa, shetani kazi yake ni kutuondosha kwenye zile baraka za Mungu, kutuondosha kwenye ile enzi ya kimungu. Kwa hiyo tunaishi tu, bora liende. Tusiishi kama ugali wa mlenda jamani. Bora tuliende. Bora liende. Unajua saa nyingine mlenda haina ladha, lakini unaingiza tu ina sukuma hiyo tonge zinaenda. Bora tumbo ijae. Hapana. Lazima sasa Mungu aachilie baraka. Miili yetu ingie kwenye dominion. Tumeishi kwa miaka mingi sana, mambo hayakai sawa. Miili yetu ikombolewe. Sasa tunaanza kudai ukombozi wa miili yetu. Mithali mlango wa 8 mstari wa 22 hadi mstari wa 31. Hii naipenda. Tutasoma mistari michache. Mithali mlango wa 8 mstari wa 22 hadi mstari wa 31, kama iko tutasoma hizo kwenye kitabu cha Proverbs mithali 8. Tafadhali soma mistari michache, tutavuka pale. Nazungumzia kila moja ilipaswa kuwa na dominion. Nafsi, mwili ilipaswa kuwa na dominion. Mwili wako ukatawale katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Soma hii tafadhali. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo njia zake. Yaani wakati dunia inakuja kuumbwa, Biblia inasema kwamba sisi tulikuwepo. Lakini hatukuwepo hapa katika uumbaji huu. Tulikuwa tu kwenye spiritual world. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia zake, eh? Kabla ya matendo yake ya kale. Kabla ya matendo ya kale sisi tulikuwepo, eh? 23. Nilitukuka tokea milele tangu awali. Nilitukuka kuanzia zamani sana, eh? Kabla haijawapo dunia. Kabla dunia haijaumbwa nilitokoka, eh? 24. Wakati zisipokuwapo kilindi na alizaliwa. Wow, eh? Wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. 25. Kabla milima haijawekwa imara, kabla milima na alizaliwa. 26. Ndio. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. 27. Alipothibitisha mbingu na alikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari. 28. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu. Wow. Chemchemu za bahari
zilipopata nguvu. Mhm. 29. Mhm. Alipoiba bahari mpaka wake kwamba maji yake yasiasi amri yake. Yaani mpaka maji yaliambiwa msivuke hapa. Na ndio maana bahari iko tu pale. Ina maji mengi, mito na mito inapeleka maji pale, lakini maji hayavuki pale. Anasema wakati Mungu anasema na bahari usivuki hapa, mimi nilikuwepo. Na ndio maana tuna uwezo wa kusema umaskini usivuki hapa, usiji hapa. Kwa sababu gani? Tulikuwepo tangu mwanzo. Tulikuwepo, praise God. Tulikuwepo, Bwana asifiwe. Tulikuwepo tangu zamani. Na ndio maana kukataa umaskini sio kiburi, ni uungu kwenye maisha yetu. Lazima tuendekeze vita vya kiroho kwenye roho ya kutufanya sisi kuwa maskini. Inaposababisha tuwe maskini, hatuwezi kupenya. Hatuhitaji watu wengi sana ili tuweze kupaua kanisa. Tunahitaji mtu aliyefanikiwa. Wacha breakthrough zianze. Kutoka hapo pastor alianza kuchimba hapa msingi. Hakukuwa na hela. Lakini ukasema tunachimba msingi hapa. Hiyo ikaanza. Hiyo ikaanza. Mtu mwingine naye akabarikiwa. Tukasema sasa tuongeze. Jengo likavunjwa. Likaongeza tena. Mwingine akasema tumeongeza. Pesa zimepatikana. Tufunje tena. Ni ngumu kupata kanisa lenye malenta mengi namna hii. Ni ngumu sana. Si kwa sababu wapendi kuweka lenta nyingi ili jengo liwe imara. Ni kwa sababu pesa hakuna. Mtu akiwa ana hela, hata waimbaji kama hakuna hela, utasikia tu nyimbo zao. Wanaimba tu kuhusu kwenda mbinguni tu. Dunia hawataki tena. Hapa duniani wanaimba mpaka nyimbo moja nzuri. Sasa mahali hapa sikutaka kabisa mahali. Sikutaka ile nini? Niheshimike. Na ndio maana mapepo yanawakalia usiku. Kwa sababu hapa duniani mahali pete pa kuishi. Mungu atupe hapa katika jina la Yesu. Hapa tuweze kurithi hapa. Lazima nifike mahali kwamba mwili wangu unahitaji dominion. Mwili wangu unakuwa na hasira. Nilikuwa nafundisha kwenye kipindi cha The Champion. Nilikuwa naelezea habari za mtu mmoja, Socrates. Socrates alisimama, kuna kijana mmoja alimwambia Socrates, naomba nije. Ilikuwa ni miaka mingi kabla ya Kristo. Akamwambia, naomba nije unipe mbinu ya mafanikio. Akamwambia, appointment yetu taifanya kando ya mto. Yule baba akaenda naye, wakatembea kwenye mto, akaingia kwenye maji. Mahali kuna dimbwi la maji. Akamwambia, nataka nifanikiwe, unipe siri. Akamwambia, siri ni moja. Na hii siri ni, akamshika yule kijana hapa kwenye kichwa, akamruweka kwenye maji. Akamshika yule kijana, akakosa hiyo, anang'ang'ana, akamtoa, akamrudisha tena. Kijana amelewa, akamrudisha. Akamwambia, unajisikiaje? Akasema, asante. Akamwambia, ulivyokuwa kwenye haya maji, ulikuwa unatamani kitu gani? Akasema, nilikuwa sitaki kitu chochote, nahitaji tu pumzi. Pumzi. Akamwambia, sasa siri ya mafanikio ya mwili wako ni lazima utake mafanikio kama mtu anayetaka oxygen. Yaani sio tu kusema Mungu anibariki. Umeegemea ukuta, unataka maongezeko. Unaegemea nguzo pale tu hivi. Watu wanaomba, wewe umekampa kuamsha. Wakati unafanya wofu ya pasta hata hapa. Wakati ni wofu ya kwa habari ya mwili. Ni wakati mwingine tunabidi kuomba na mikanda. Hata kama tarushiwa zile clips zitarushwa, na hii kwa ajili ya mafanikio ya mtu, ile mikanda itembee. Wewe unataka mafanikio, kuna siku moja ndio kunyanyua kopo la maua kule kanisani. Nikataka kumrushia mchungaji mmoja film, nakumbuka. Tunataka tuombe makanisa yetu yapenye. Ya mama yaka mikono mfukoni. Amen. Malango kuzimu yanahitaji mtu mbali aggressive. Tumbo ile. Unajua mgoje niwaambie kitu ndogo sana. Hawa watoto ambao tunawazaa hawaji kama wamelingana. Hawaji kama sawa. Alpha. Alpha anaweza kuwa amezaliwa akashare birthday na watoto wengine wengi kwa siku moja. Lakini haimaanishi uwezo, potential za Alpha ni za yule mwingine. Kuna watoto tumewazaa wana rank. Kwa mfano, Mungu alikuwa anajua leo mimi nitakuwa nani. Lakini mtaani kwetu watu hawakujua mimi nitakuwa nani. Uncles wangu hawakujua mimi nitakuwa nani. Mapepo yakanielekeza kwenye maisha magumu mabaya kabisa kwa sababu ya mapepo yalijua mimi nitakuwa nani. Sasa ili wanipoteze kabisa, wakaniingiza kwenye matunnels kabisa, nipotee niishie kule ndani. Lakini Mungu alikuwa anajua mimi nitakuwa nani. Mama yangu anasema siku moja aliniona nikiwa tuna marasta yangu yale. Akaniona nina ng'aa. Alafu ghafla marafiki wakaja wakanizunguka. Nikaisha, yani wakaninyonya ule uwezo wangu kung'aa, kasaki kaisha. Mama yangu akasema, sasa nataka kumtumikia Mungu kwa habari ya mtoto wangu. Kwa habari ya mtoto wangu, mama yangu akaenda kanisani, akaomba kufanya kazi bila kulipwa, kuosha kanisa, kudeki kanisa, kusafisha, kutunza gardeni ya kanisa na kupikia
watoto wa shule uji maki kanisa letu ilikuwa ile kanisa ilikuwa inayo shule alifanya kwa miaka saba ili anipate mimi miaka saba. Kwa nini nijaribu akumwambia Mungu ni miaka saba? Sema mimi na mtumikia Mungu mpaka mtoto wangu atakapookolewa. Natumika tu. Hata kama ataokolewa kwa mzee, nitakuwa pale pale. Kama nikufa acha nife. Alitumika kwa miaka saba kwa sababu ya ranki niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna mtoto ambaye uko naye baba na mama. Huyo mtoto wako usifikiri atakombolewa. Au kuna mama mwingine anakuwa mjamzito. Mimi nikifikisha miezi 4 mitano ndo nagundua ile inaremba. Hey, kuna mama mwingine kwanza kupata huyo mtoto ana struggle sana. Kwa sababu gani? Huyu mtoto atakuwa nani? Kuna wengine na watu kama anatembea. Kuzani watoto kujaza dunia. Hey, kuna wengine sio hivyo. Kuna wengine ni potential. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Yohana, kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa kwanza, anasema na Yesu kazaliwa siku za Herode. Yaani manake ni kwamba kuna mtu anazaliwa siku za mauaji, siku za mabaya. Anahitaji kutunzwa, anahitaji kufichwa. Ndio maana ukiona wakati mwingine na watoto, usiwachukulie poa. Kama mshika huyo mtoto sema wewe ni tofauti, na bariki mtoto. Huyo ni mwingine. Na ndio maana saa kuambia watoto lazima iwe tofauti. Iwe kama vile church. Unataka kanisa kwa jinsi gani? Kama unahitaji kanisa ili upate chakula, upate mkate, basi hamna shida. Watakuja tu. Kama unahitaji kupeleka watu sahihi, mali sahihi, unahitaji struggle. Tukianza prayer hapa, uwezi kuniona prophet. Nimegemea nguzo kwenye vita vya kiroho. Kuna mgeni anaomba, amechoka manyoya ngumu. Baba. Akiona karibu asitukiwe anapiga magoti. Analala. Atupambane na nguvu za giza kwa kuzipiga magoti. Tutakushika kiuno yako tutakunyanyua. Lazima tupambane na hizi nguvu kwa faida yako. Ni kwa faida yako. Inafika mahali watu wanajiuliza hapa kwamba hapa miaka mingapi tumetumikia Mungu sisi ni wachungaji? Miaka mingapi tunatumika? Miaka mingapi tumeitwa? Tumesoma Bible school. Miaka mingapi? Miaka mingi tumefanya huduma. Kanisa lijenua kiwanja, kanisa lijenje. Ndio sasa tunapaua kanisa. Huyu kijana kama sio Freemason ni kitu gani? Juzi amekuja hapa anajenga. Sio Freemason. Kila mtu ananua kitu cha thamani kwa mapambano. Lazima ukipate kwa fighting. Wao kisha kunywa chai wanalala. Wao umeacha nyumba yako nzuri kabisa. Huko hapa kanisani hatuwezi kuwa sawa. Hatuwezi kuwa sawa. Hapa duniani huwezi kuwa sawa. Mwimbaji anayeomba hawezi kuwa sawa na mwimbaji mwenye kipawa peke yake. Fundi mitambo wanaeseti makamera kule Azam, kule TV hawezi kuwa sawa na fundi mitambo anayeomba. Unayeomba lazima uende ranki nyingine. Na ndio maana lazima prayer. Maombi sio kwa sababu tuna njaa. Maombi ni njia ya communication kati ya sisi na spiritual world. Kwa mtu anaenda kwenye prayer, maana ni kwamba ana uwezo kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu akasema inuani vichwa vyenu enyi malango ya milele mliodumu mahali kwa muda mrefu. Everlasting gates. Ni milango iliyokaa miaka. Imezuia watu Ihumwa, imezuia watu Arusha, imezuia watu Tanzania. Anahitaji mtu anaweza kusimama na kusema, enyi malango ya Babati. Hey. Uwe na mahubiri kiasi gani Pastor Elia? Pale Babati uweze badilisha. Kama ni kanzu wenza kuwa nazo, kama ni suti wenza kuwa nazo, kama ni viatu wanazo, kama ni madhabahu wanayo, ili ubadilishe pale. Lazima useme nao. Usingizi mwisho sasa. Lazima. Tunapata vitu nyuma kununua. Kuna moja kuona vitu vizuri dukani, alafu kuna kuviposesi. Ili vio vya kwako lazima ununue. Na ndio unaweza kuona mwili wako ili uweze kutawala. Mwili wako lazima uposesi. Lazima mwili ununue. Na unanunua namna gani? Iko nguvu imeshikilia. Na pingu ya chuma, na lango ya shaba. Baraka zangu, mimi mwili wangu lazima usike. Mwili wangu lazima usike. Ngoja niwaambie, mwili wako hauwezi kutawala kitu ambacho hujapigania. Lazima unapotaka kupigania vitu vya roho, lazima roho fight. Unapotaka kupigania vitu vya mwili, lazima mwili nao fight. Biblia inasema hivi. Biblia yako inasema chakula kingi kinapatikana kwa mtu anayelima. Yaani maana yake unapolima unapata
wengi. Maana ni kusema hivi, unapotaka kuwa na washirika ndani ya kanisa wengi, ni lazima mwili wako uwavune hao washirika. Lazima mwili wako usike, iwe ni kwenye prayer, iwe ni kwenye fasting, iwe ni kwenye overnight, lazima ufanye hivyo. Jana usiku nikitoka hapa, mami alinifuata ofisini, akaniambia ngoja nikwambie, kwa sababu tunajua umekuwa kwenye prayer, umekuwa kwenye maandalizi mengi. Sisi tumejipanga. Kuna timu hapa inaomba, kuna timu imekuja hapa inaomba, kuna timu ya wachungaji inaomba, kule Arusha kuna watu wanaomba. Lakini wakati wanaomba, mami akaniambia tunakuombea, wewe pumzika. Nikamwambia nashukuru kwa maombi hayo, lakini ili mwili wangu utawale, ni lazima mwili wangu ununue. Ni lazima ni fasti, ni lazima kuanzia saa 9 ndio narudi ofisini kwangu. Lazima mwili wangu upigwe na upepo. Lazima mwili wangu uenje kwamba nahitaji humwa. Yuko mwanangu hapa. Lazima ajulikane. Lazima atambulike hapa. Lazima ihumwa ijue sasa. Yuko mtoto wa mtume. Sio kwa sababu analala ndani. Ni kwa sababu moja kubwa muhusisha. Sema Bwana Yesu. Natangaza leo. Kwenye ulimwengu wa roho. Mwili wangu upotezi. Daima